Shalom, naona muda unayoyoma, kwa hivyo tutaanza. Manake tunaambiwa palipo na wawili au watatu, naye yawe yu pamoja na watu wale. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja, na tutaanza na nyimbo za kumtukuza muumba wetu. Kwa hivyo, hebu ni wape nafasi tulionao hapa. Kwa hivyo, hakikisha kwamba iwapo kuna rafiki yako ambaye huwa tunasoma naye na hajaingia, anaweza kutumia ujumbe kwamba sasa tumeanza. Manake tuko zaidi ya wawili au watatu. Kwa hivyo tuanze. Kirero yake yake kaironi alegi takeri akeri rasada monaga mora onageke yomatu koine manu Nagwa gonga tweka ya shagyoka Ukena na gondera nyandari ya megokwa Mete ine wa shua ni kuwa roe kuka Mete ine mbude nya wa goto nya wa ini Iwe uwe kodo uwa natya Isa ya meroko ere na idadato Adore ya nigune wa magasoka moyo Kogwa totige kia atare andu ya matari Nakerege yoga kuriukai, nukana na gondera nyandari ya megu. Mete ine wa yashua ni kwara wa yekuga, mete ine mbuna nya wa gusonya wa yoini. Iwe wa karwa utari ya tia, mesi ya koneka ituri jesia esia dia. Itana gana kayo na soro ke uago, na muga mua mura ikore ya munene. Mesia koneka iturizio desiazi Na wando ale adigu mwana nembele yake Magairo dhama kigeke na onadayu Hende yonigo tukaratario wai Ukena na godera ni andwali ya megukwa Mende ine wa yashua ni gwaro ekuga Mende ya muda nya wangusoka na yini Iwe wakarwa uwa natyamu Rehune areta kwa iyo kirole amere Nakura ni mwone area makari yuka edeo Tondo nishe matiga kwa geku kiri agi akeri Nakua ya mesi yanga polwa hoi Ukena na kudera nyandu ali amegu Nede ine wa yashua ni gwaro ekuga Mete ile mude nyawa gushoka na yuini Iwe uwa koma utari atyam Mesi anda koya gone kona makini Nikire oga soka kona manawe Na uge tekira donya Yerusalemu Nare unde guku de guke na giem Guke na nagudera nyandrali ame gukwa Mede ine wa yashua ni guro ekuga Mete ya mule nyawa gusuka na ini Iwe uga koma utari asyam Yashua riba ona omegai Yambere liana mwisa Na newe dhunere ya daudi Najata ya lusini Mwoga mbamu nene ora nerega Na gwaura iga uka Na kia rape iga neo ige uka Onyama ene mwoya Oda nyasyo ni ware munene Mesi ya kia nereira Ora ojo kiene anye mai Ora omwe teke kie Mora mba munene ora nereira Nagwa ora iga uka Na kia rapo iga neo ige uka Onye mai me mwoyo Nanjera ya gike na kenene Nito tara mai Hidi mainesio siyao anokyo Nasra newe muta idiom Ora mba mune nyora nilila Nagwa ora iga uka Nanjera ya pliga nea ige uka Onye mai me mwoyo Ondora jwete maime mboyo Metanyo taringi Deinge ake kuri dhe lukaga Ndi masya uwa nokyo
Alina, Vito, como era, sana. Naona kina Silva Ndocha wameweza kujiunga nasi, na pia naona mama Harriet Wang'ombe amejiunga nasi. Muweze kubarikiwa sana. Natumai watu watazidi kujiunga nasi kadri muda unavyosonga, lakini kwa sasa hebu tuweze kuanza kwa maombi. Kwa hivyo ndugu Ireri tuko naye hapa aweze kutuongoza kwa maombi ili tuweze kuanza ratiba ya leo. Kwa hivyo karibu sana ndugu. Asante sana. Haya. Namkaribisha nyote katika mkutano wa siku ya leo. Wacha tuombe ruhusa kwa Mungu mbingu na nchi aweze kutukubalia siku ya leo. Na tuombe. Haya. Baba mwese mwenye nguvu, Mungu mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo kwa kuwa ni mwema, umetulinda, umeona ni vyema ukatupea nguvu ili tuweze kukatukisa siku ya leo sabato tukiwa na uwezo wako, sifa na shukrani sikulie. Tunakuja mbele zako wakati mwema tukiomba ruhusa kwako kwa yale yote umetuandalia siku ya leo. Tuomba tukienda kuanza tuanze pamoja nawe, uwe mlinzi wetu, tupe nguvu jambo lote ile tutakapo kuwa tukinena na midomo yetu, tukuomba tuto yale mambo ambayo yote yanatokana na mapenzi yako. Sindi kutupea nguvu na wakati wote tutakapokuwa tukitukusa neno lako kwa nyimbo ama maandiko matakatifu, yale yote ambayo tutakuwa tukisema siku ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako, uweze kuwa mwanzo wetu hata mwisho wetu tumeikabidhi mikononi mwako. Tunabariki, tunaweka wamesia wote mahali popote waliko katika ulimwengu ni kote mikononi mwako. Sindi kulinda kila mtu, niweze kumpea uwezo wako na jambo lote ambayo linakuwa linastahili kwa kila mtu, uweze kumtimizia hiyo ndi kwa mapenzi yako. Viongozi wa kusanyiko mahali popote walipo, mahali popote watakuwa wakikusaa wakitoa neno lako kwa ziliki wale wengine, sindi kuwapea nguvu na wape hekima waweze kugulisha mambo yale ambayo inatokana na wewe. Tunajua kuna majanga mbalimbali yaliyoko katika hili mwengo ni wote. Tunajua tukijikabidhi mikononi mwako hakuna mshiko msito kwako Baba. Ndio tunakuomba tukiwa tunajua wewe ni yawe na hakuna mwingine kama wewe. Kama kuna wengine wako na magonjwa mashine mbalimbali, hata wao Baba yetu tumewakabidhi mikononi mwako, uweze kuwa
kuwashindania kwa yale mambo ambayo yamewashindia katika maisha yao. Tunajua pia kuna wengine wameshindwa kwenda katika makusanyiko yako kwa sababu ya kukosa fedha na maji na mashida mbalimbali. Hayo yote ni kazi yako na jambo lote ulituambia msiko tukikabidhi mikononi mwako utakuwa mabesi kwa mapenzi yako. Na ndiposa tunakuja mbele zako tukiomba uweze kutusemea yale mambo yote tumeenda kinyume na mapenzi yako. Ukitenda hayo yote sifa na shukrani sikurudie. Tumejikabidhi mikononi mwako tukijua kuna mengi ambayo yanatustahili na tukikabidhi mikononi mwako Baba na wewe unayajua tuomba uweze kututimizia yote kwa mapenzi yako. Na ni katika jina safi la Mwana Yeshua mkombozi wa maisha yetu tumeomba na kuamini. Amen. Hivyo asante sana. Uweze kubarikiwa sana kwa kuweza kukubali kujiunga nasi siku ya leo ili tuweze kuwa na ushirika katika kuumega mkate huu ambao ni neno la Yawe. Tunaona kwamba leo hii tutaonyeshwa namna ya kumwabudu Yawe kwa kulitii neno lake. Manake katika sabato zilizokuwa hapo nyuma tumekuja vizuri sana tukifundishwa namna ya kuwa na imani na pia tukafunzwa mtu mmoja aliyekuwa na imani, Nuhu, alivyojenga safina bila hata kuwahi kuona tone la mvua na akawa jambo lile likaonekana kwamba ni imani ilifanya kazi. Kwa hivyo leo hii tunaona kwamba iwapo tutalitii neno la Yawe ataona kweli tunamwabudu kwa kweli. Kwa hivyo leo tunakumbushwa namna ya kumwabudu Yawe kwa kulitii neno lake kama vile Nuhu alivyoweza kulitii neno lake na akafanya maagizo aliyoagizwa na Yawe na jambo lile likaonekana kwamba ni jambo nzuri sana kwake. Kwa hivyo tutazidi kufundishwa leo, lakini kabla ya hapo tutaweza kuwa na fungu la kukariri ambalo huwa tunakariri amri kumi. Na kabla hilo fungu nitampa nafasi Mama Angari kwa muda hatujakuwa naye mtandaoni ili aweze kupata nafasi ya kutusalimia na pia aweze kupata wimbo mmoja. Kwa hivyo natumai ananipata, hajasahau kutumia huu mtambo, kuna mahali tuna unmute alafu unazungumza na sisi. Kwa hivyo nafasi ni yako ili tuweze kupata kukusikia. Karibu sana. Shalom. Shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Habari ya siku nyingi. Sasa. Siku hizi ngagi na nini? Sana naenda kwa baba doa. Lakini la sabati nilikuja Mombasa na nikasoma na watu wa Mombasa. Na nikakwamba huko. Lakini pia leo sikuenda nao kidogo sababu niko Kilifi. So niko Kilifi tu peke yangu, so nikakumbuka niko na online. Huko Mombasa nika distance. Niliona nitaka pia kupumzika vizuri. Nikaona ta traveling hiyo siku. So niko na nyinyi kidogo, labda nita mpaka labda saa nane. Na mambo niko kwa anyway, tutaona mpaka saa 4 tutakuwa na nyinyi. Na nyinyi mko unanisikia kweli? Eh, tunakupata vizuri. Shalom, tunakupata vizuri sana. Oh, sana. Wacha basi ni karibu. Kona na hani. Ne ako sana. Koito raine yake. Kere maine yake more. Ke kamono mono mono. O ya ne wake wode. Ne de kana de rode ode. Kemba ke udia zayuli.
Amu ya ni kuhonokia, akahonokia gayuni, na akemba turama, alema kireta yoru, eka nege daka mono, mono mono mono, yene rwa yode, eke nage rode yode, kya zayuni. Amu ya nya hujetie, oho rakinda, ikine siyade siyade, mae wasa yunia honokyo, kea nege zaka mbono, mono mono moya nega wakia wote, kea nage rode yote, krema ke uaza yuni. Ko kere mai nei goro, magoro modo lea, orea goro moega, ne magete mono, ke ane daka mono, mono mono, mo yene rewa ke ode, ke kanage rode ode, kere mbake uge sayuni. Messi akira dutwa ma die deine wa de ode ma pau jehoro mwega e oi de e andege da kabuno modombo do mo yandere wa kyo de e kana gero de ode tere ba ke uge sa yuni. Oro asa yundi ukia lio, nigo kera nagwa tiri, uyo no ya siale idoko, tone asa yundi ode, iyo nige zaka mbuno, mbuno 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 ya nere wake wode, kike nage rode ode, krimba ke uge asa yundi. Ida wito toa kuhoya, weko ugwa kuzayuni, wadeke malito maito, kato didi kanda oka, keyo nege dhaka mono, mono mono moya nere wako, keke age rode yode, kiremba ke uge zayuni. Shalom. Shalom, asante sana kwa hiyo nafasi ya kumwimbia mumba wetu. Kwa hivyo tutaingia nafasi nyingine. Namuona ndugu Patrick Kipkemoi, ujisikie kwenye kusanyiko. Naona Shairos pia amejiunga nasi, karibuni sana ili tuweze kubarikiwa pamoja. Kwa hivyo tuko katika nafasi nyingine ya kukumbushwa amri kumi. Tutakumbushwa na ndugu Ireri hapa aweze kutukumbusha amri kumi ambazo huwa tunazipata katika Ufunuo, samahani, sio Ufunuo, Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Kisha tutakumbushwa mstari mwingine muhimu sana ambao huwa unatukumbusha umuhimu wa kuzitunza zile amri ambao unapatikana katika Ufunuo 20 mstari ule wa kwanza wa 17. Ufunuo 12 mstari wa 17, tuone kwamba shetani pia huwa hana furaha sana kwa wale ambao wanazishika na kuzitunza amri na pia kuwa na ushuhuda wa Yahshua. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwa tayari ili tukumbushwe ama tuzikariri hizo amri kumi ambazo tunahitaji kuzihifadhi katika nyoyo zetu na kumbukumbu zetu ili ziwe nguzo muhimu sana katika imani ya kila Mmesia na muumini. Kwa hivyo ndugu Ireri, nafasi ni yako ili utuelekeze katika kuzikariri amri hizo kumi. Haya, asante sana. Nafikiri tunajua maandiko yanatufundisha kwamba yale maneno tulifundishwa yaweze kukaa ndani yetu na tuwe tunayakumbuka wakati wote, na ndiposa ishi sheria. Tunajua siliandikiwa wana wa Israeli, na wakati siliandikiwa wana wa Israeli, Musa aliambiwa aende afundishe wana wa Israeli vile watakavyokuwa wanasitunza na vile watakavyokuwa wakienenda na ile mwenendo ambayo unastahili. Na kama waliambiwa wao wasifuate, hata sisi wakati huu tuko ni sisi wana wa Israeli, sababu tumeshika ile imani
na ndiposa tunaanza kuweza kujikumbusha hishi sababu ndio nguzo ya imani. Na tutasema kutoka 20 tuanzie hapo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17 nayo inasema hivi. Yawe akanena maneno haya yote akasema mimi yao wako ya katika nchi ya Misri katika mkio tumwa. Usiwe na muweza mwingine hila yawe usijivanie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini majini ya dunia. Usijisudie wala kufikirikia kwa kuwa mimi ni yao wako ni yao mwenye wivu na wapatiliza wana maovu sababa zao hata kisasi cha tatu na cha nne cha wanisiki yao. Nami na warehema elfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya tatu. Usitaje bure jina la Yawe wako kwa maana yeye hata usimsabia kuwa na hatia au atajaye jina lake bure. Amri ya nne. Ikumbuke siku ya sabato itakase. Siku sitafanya kazi utende mambo yako yote lakini siku ya saba ni sabato ya Yawe wako. Siku hiyo usifanye kazi yote wewe wala mwana wako wala mjakazi wako wala mjakazi wako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Yawe alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo akastarehe siku ya sabato. Kwa hivyo Yawe akabariki siku ya sabato akaitakasa. Amri ya tano. Waheshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upeao na Yawe wako. Ya sita. Usiue. Ya saba. Usizini. Ya nane. Usiibe. Ya tisa. Usimshuhudie jirani yako uongo. Ya kumi. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usitamani mke wa jirani yako wala mtumwa wake wala mjakazi wake wala ng'ombe wake wala punda wake wala chochote alicho nacho jirani yako. Nafikiri hizo ni sheria ambayo tunastahili kuzifuata, na vile tunajua kwamba sheria nne zinafuata yale mambo ambayo ya Yawe, lakini zile zingine sita zinaangalia mambo ya mwanadamu. Kwa hivyo tunafaa kujua kwamba wakati tunafuata hizi sheria na tunasema sisi ni waamini, zile sheria tunazifuata ama tunaenda kinyume na sheria zile? Tuangalie fungu lingine liko katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17 tuone na ushuhuda wa Yoshua na unasema namna hii. Mstari wa 17 na inasema hivi: Joka akamkashika yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Yawe na kuwa na ushuhuda wa Yoshua. Kwa hivyo hiyo ndio ushuhuda wa imani. Kwa hivyo tunapokuwa tunashikilia imani za Yawe, sheria za Yawe, tunajua naye shetani ni adui yetu, anaweza kuwa anatuandama kila mtu aweze kuondolewa ile jambo iko ndani yako. Kwa hivyo tuombe Yawe aweze kutujalia na tuweze kuwa washindi katika haya mambo yote. Asante sana. Asante sana ndugu Ireri kwa kutukumbusha amri kumi, na tunajua amri hizo kumi ni neno la Yawe, na tunajua kwamba kila neno la Yawe ni tokeo la pumzi yake Yawe. Kwa hivyo lina uhai, lile neno ndilo linafaa kwamba kila mwanadamu aweze kulitii ili aweze kuwa anamwabudu Yawe kwa njia ya haki. Kwa hivyo leo hii tutazidi kuhimizwa na kupewa umuhimu wa kumwabudu Yawe kwa kulitii lile neno lake ambalo amelisema ama amewapa manabii wake na wale waandishi wote ambao waliandika, si kwa kujitakia wao, bali walikuwa wamejazwa na uwezo wake Yawe, wakaandika maneno mazuri sana ambayo leo hii tunafaa kuwa tunayasoma na kisha kuyatii. Kwa hivyo asante sana kwa hiyo nafasi. Na kuna ndugu ambaye ametoka upande ule wa Eldoret, nitampa nafasi, anaitwa Bernard Kipto, aweze kupata wimbo mmoja kabla ya lesoni ambayo tumeipakia pale kwenye ukuta. Hakikisha kwamba unaona screen yako vizuri ili uweze kusoma lesoni na maswali. Iwapo huna nakala ya lesoni utaipata pale. Kwa hivyo kuna Joseph Ndungu wawili, utampin mmoja ambaye ana present ili uweze kuona maandishi pale kwa ukuta wako. Na iwapo ni madogo sana, iwapo unatumia simu, hakikisha unaweza kuirotate ili ikae landscape, na
ukurasa huu utakuwa mkubwa kabisa, utaweza kuyasoma maandishi vizuri pasi kutatizika. Kwa hivyo Bernard Kipto, ndiwapo unanisikia, naomba ufungulie sauti utusalimie, alafu upate nafasi ya wimbo mmoja ili tuweze kupata kusomewa lesoni. Pia namuona Joseph Mwangi akiwa Mombasa, karibu sana. Najua anatupata vizuri, na iwapo kuna tatizo lolote mitambo, unasikia sauti haifiki vizuri, utatuandikia pale kwa chat box ili tuweze kujua namna ya kusaidia. Naona pia Patrick Kipkemoi akiwa upande wa Lokech Turkana ameweza pia kujiunga nasi, na pia kina Silva Ndocha wakiwa upande wa Naivasha, karibu sana. Nilikuwa nimemuona pia Shairoza akiwa Nairobi, pia aweze kubarikiwa sana. Nadhani mtambo kidogo umemtoa nje, lakini atarudi. Pia kina Joseph Ndungu ataweza pia kujiunga nasi muda mchache ujao. Kwa hivyo tunatarajia ukumbi wetu utakuwa na washirika wengi kabisa, ili tuweze kuwa kusanyiko moja ambalo linashirikiana vizuri. Kwa hivyo Bernard, iwapo unaweza kupata nafasi ya wimbo, naomba ufungulie sauti ili upate huo wimbo, alafu tutapata kusoma somo kuu. Shalom Mwanduku, nawabata vizuri sana. Kweli siku ya leo ni siku ya muhimu sana, sababu ule muumba wetu ametuwezesha tufikie. Pia nashukuru sababu tumepewa nafasi ya kuwasalimu wandugu wenzangu. Lakini mimi huwa si mwimbaji huwa nahubiri, lakini iko sawa, maybe naweza imba kidogo tu sababu nilikuwa nimepewa hiyo nafasi. So kuna wimbo inasema: Biblia imeandikwa kwa pumzi wa Elohimu Baba, yafaa kwa mafundisho, uongo sana kuonya watu soma. Biblia imeandikwa kwa pumzi wa Elohimu Baba, yafaa kwa mafundisho, uongo sana kuonya tusoma. Biblia imeandikwa kwa pumzi wa Elohimu Baba, yafaa mafundisho, uongo sana kuonya watu. Oh, kama wewe umepata neno litokalo Yerushalemu, upiria jirani yako aungane na Wayahudi. Kama wewe umepata neno litokalo Yerushalemu, upiria jirani yako aungane na Wayahudi. Soma Biblia imeandikwa kwa pumzi wa Elohimu Baba, yafaa kwa mafundisho, kuongo sana kuonya watu. Nabii Isaya alitabiri katika siku za mwisho, mataifa wataunganishwa na wana wa Israeli. Nabii Isaya alitabiri katika siku za mwisho, mataifa wataunganishwa na wana wa Israeli. Soma Biblia imeandikwa kwa pumzi wa Elohimu Baba, yafaa kwa mafundisho, kuongo sana kuonya watu. Jihadhari na manabii wa uongo, wajao kama kondoo, ndani yao ni mbwa mwitu, kwa vitendo tutawatambua. Jihadhari na manabii wa uongo, wajao kama kondoo, ndani yao ni mbwa mwitu, kwa vitendo tutawatambua. Soma Biblia imeandikwa kwa pumzi wa Elohimu Baba, yafaa kwa mafundisho, kuongo sana ku
hapa tusoma Biblia imeandikwa kwa bumsi wa Elohimu Papa, yafaa kwa mafundisho kuongoza na kuonya watu. Shukrani. Asante sana kwa nafasi nzuri, wimbo mzuri sana wa kutuanzishia lesoni ya leo, kwamba Biblia imeandikwa kwa pumzi yake Mungu wetu na inafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu. Kwa hivyo tutaingia moja kwa moja katika lesoni ya leo ambayo imepakiwa pale kwenye ukuta. Ni lesoni nambari 28 katika msururu wa lesoni ambazo tunasoma, ikiwa inafuata ile ya Sabato iliyopita iliyokuwa inasema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Na leo hii sasa tunaambiwa tuweze kumwabudu Yawe kwa kulitii neno, na tukamuona Nuhu pale aliweza kutii neno na akahesabika kuwa mtu mwenye imani na akamfurahisha Yawe. Tunajua kwamba hatuwezi kumfurahisha Muumba wetu kama hatuna imani, manake lazima kwanza wote wamwendeao wajue kwamba, wamwamini kwamba yupo, na huwa anawapa thawabu wale watu ambao humwendea. Kwa hivyo imani ni muhimu sana, na pia kutii. Manake katika lesoni hizo hizo kuna wakati tulisoma tukasikia kwamba Sauli mfalme aliweza hakutii sauti, na ndipo akaonekana kama kwamba ameweza kuabudu sanamu, kwa sababu aliambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo yeye akaanza kutoa dhabihu, akakiuka neno la Yawe, na jambo lile halikumfurahisha Yawe. Kwa hivyo leo hii tunazidi kuhimizwa ili tuweze kuwa watiifu na pia kulitii neno la Muumba wetu. Tutasoma katika Zaburi 19 ndipo tunapata fungu kuu. Tutasoma, lesoni ya leo ni ndefu sana, na naona muda umebaki kama wa saa moja ama chini ya dakika 59. Haya, kwa hivyo tutasoma katika Zaburi 19. Tutasoma taratibu tu ili tusikie ni jambo gani tunahimizwa pale. Bingu za uhubiri utukufu wa Yawe, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husema, samahani, tarudia. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mwote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliweka jua hema. Kama mume harusi akitoka chumbani mwake, na furahi kama mtu aliyehodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa hiari yake hakuna kitu kilichositirika. Sheria ya Yawe ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Yawe ni amin, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Yawe ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Yawe ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Yawe ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Yawe ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. 13. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Yawe, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hivyo hilo ndilo somo kuu
ambalo lina mengi mazuri ambayo tunaweza kujifunza pale. Tumesikia kwamba mbingu zenyewe za uhubiri utukufu wa Yawe na anga linatangaza kazi ya mikono yake. Kwa hivyo tunapotazama mbingu tunaona kwamba zatangaza. Naona kuna ujumbe pale, hebu nisome nisikie. Kwa hivyo tunasoma Zaburi 19. Kidogo jumbe zinachukua muda kufunguka. Na tumesikia kwamba mbingu zitahubiri utukufu wa Yawe na pia anga latangaza kazi ya mikono yake. Tukaambiwa kuhusu mchana na pia usiku, na mambo yale yote yanaonyesha kwamba na sauti yangu iko chini kidogo, hebu nirekebishe mitambo. Sijui kwa nini yaone kama ni settings, sekunde kidogo tu ili sauti iweze kurekebika vizuri. Manake wakati mwingine mitambo huwa Shalom. Iko sawa? Ehe. Uko sawa. Maybe shida iko upande yake. Okay, asante. Na hakikishiwa na Shairos akiwa Nairobi kwamba sauti iko sawa upande wake. Labda Abraham uongeze volume ya nini yako. Na uhakikishe unatumia unatumia speaker badala ya phone. Kama unatumia simu, hakikisha kwamba unatumia, kuna option tatu. Option ya kwanza ni mute the unaweza kuzima sauti kabisa. Ya pili ni sauti ya simu, na option ya tatu ni speaker. Ukiweka speaker ndio unasikia sauti ikiwa sawa kabisa, ili uweze kusikia sauti na itakuwa sauti ambayo inaeleweka ama inasikika vizuri ifaavyo. Asante sana kwa hakikisho hilo. Kwa hivyo tunarudi katika somo kuu. Tumesikia kwamba mambo hayo yote, na mambo hayo yote kuna kitu kimoja nimegundua kwamba yanatii muumbaji, yanatii yote, yanatii. Kwa hivyo hata sisi tulioumbwa tunahitaji kumtii muumba wetu. Na tunaambiwa kwamba katika mstari wa saba, sheria ya Yawe ni kamilifu kuiburudisha nafsi. Kwa hivyo sheria hii haina upungufu wala udhaifu wowote. It is perfect. Mstari wa saba. Na ushuhuda wa Yawe ni amini, humtia mjinga hekima. Kwa hivyo yale mambo yote aliyoyanena kama ushuhuda, yote tunaambiwa kwamba humtia mjinga hekima. Kwa hivyo iwapo tunahitaji hekima ya kweli, itabidi tuweze kufuata ama kusikia ushuhuda wake Yawe ambao ni hakika na kutia watu hekima. Tena mstari wa nane tukaambiwa maagizo ya Yawe ni ya adili, hufurahisha moyo. Kisha amri ya Yawe ni safi, huyatia macho nuru. Kwa hivyo mambo haya yote yanaonyesha kwamba maagizo ama mambo yote aliyoyanena Yawe kupitia kwa manabii na mitume, yote ni adili. Hufurahisha moyo. Iwapo unataka moyo wako uweze kuwa na furaha sana, ni mambo hayo ambayo tutakuwa tunayasoma, tunayatilia maanani, tunayatafakari kwa husu. Maanake tunasikia amri ambayo tulikwisha kusomewa hapo, tunaambiwa ni safi na huyatia macho nuru. Kwa hivyo macho yako ili yaone. Sasa tumesomewa hapo awali katika lesoni zilizotangulia kwamba kubarikiwa ni macho yetu, maanake yanaona. Kubarikiwa ni masikio yetu, maanake yanasikia. Kisha mstari wa tisa tunaambiwa kwamba hukumu za Yawe ni kweli na zina haki kabisa. Kwa sababu tunajua kwamba hukumu zimeandikwa hapa hapa katika maandiko ama katika maandiko katika Biblia ambayo husoma, huwa tunaisoma. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba ni kweli na zina haki kabisa, na ni za kutamanika kuliko dhahabu. Wapo watu ambao hupenda kusoma vitabu vingine, lakini hata waandishi hao wanao tunaosoma vitabu vingine vyao wanasema kama kuna kitabu kilichoandikwa kikaandikika na hakina mfanoe, ni maandiko haya haya tunayoyasoma ambayo hayajikanganyi hata. Lakini vitabu vilivyoandikwa na watu huwa vinakanganya. Lakini hiki ambacho tunakisoma leo na kutafakari kuhusu leo, ambacho ni neno la Yawe,
hakina udhaifu wote, ni kikamilifu. Tunaambiwa kwamba yaliomo ni ya kutamanika kuliko dhahabu. Tunajua dhahabu, tumefunzwa sabatu zilizopita kwamba ni chuma ambayo inapendwa sana, ina thamani kubwa sana. Mtu akiipata kwa kweli anaonekana mwenye mali mengi, lakini tunaambiwa neno hili sasa ni la kutamanika kuliko dhahabu hiyo safi. Sio dhahabu tu, lakini dhahabu safi ambayo ina bei sana. Kwa hivyo na utamu wa maneno haya pia tunaambiwa ni matamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tunajua utamu wa asali, very sweet, lakini tunaambiwa maneno haya sasa ni matamu zaidi kuliko asali yenyewe. Haya, tena tunaambiwa ukiwa mtumishi wa Yawe, hayo ndio yanatumika kukuonya wewe. Haya ndio yanatumika kukuonya na katika kuzishika. Iwapo sasa tutashika mambo haya tunayofundishwa, tunaambiwa kuna thawabu nyingi. Juzi tuliambiwa macho hayajaona, masikio hayajasikia. Hatuwezi kukadiria uzuri ama ukubwa wa yale tunatarajia. They are so precious. Hata akili yenyewe haiwezi kuelewa vile mambo yale tumewekewa ni mazuri na thawabu tunayongoja ilivyo. So we cannot even comprehend. It's beyond our comprehension. Kwa hivyo tunaambiwa sasa iwapo tutatii mambo haya na kuyashika, kuna thawabu nyingi sana tunangoja. Tena tunaambiwa ni nani atawezaye kuyatambua makosa yake. Kwa hivyo iwapo sasa tutasoma maandiko haya, mtu sasa aliye na hekima ya kweli kutoka kwenye maandiko atakuwa anatambua makosa yake bila shaka. Na sasa Daudi hapa anaomba aweze kutakaswa na mambo ya siri. Na sasa mstari wa 13 anasema mzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi yasinitawale mimi. Kwa hivyo mambo hayo hata sisi leo tunaomba yasiwemo ndani yetu, tusije tukaasi na kuona kama kwamba yale yote tunayahidiwa si ya kweli, tukakosa imani, tuwe na tukakawa na kiburi. La hasha. Hata sisi tunaomba tuweze kuondolewa mambo hayo ili tuweze kuonekana wakamilifu na watu safi mbele za Muumba wetu. Kwa hivyo mstari wa mwisho wa andiko hilo unasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Yawe mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hivyo hayo yote sasa maneno ambayo tutakuwa tunanena, maanake tayari tume maneno tuliyoyasoma yametufanya tuwe wenye hekima. Sasa iwapo tutakuwa hivyo, sasa maneno tutakayo sasa tutakayoyatoa, manake mtu akila kila neno ama kile ambacho aliweza kukila ndicho kitakachotoka katika chemichemi za moyo wake. Sasa tumekila chakula hiki, sasa basi tutakuwa tunatoa maneno mazuri ambayo ni ya kukubalika mbele za Muumba wetu, na ambaye sasa ni mwamba wangu ama mwamba wa kila mmoja muumini na mwokozi wa kila mmoja wetu. Kwa hivyo tuzidi kulitii neno lake, manake neno lake ni nzuri, ni tamu kuliko asali, ni bora kuliko dhahabu ya bei ambayo ni safi sana, ni nzuri zaidi. Pia tumesikia kwamba neno hilo ni hakika. Mambo hayo yote tumeweza kuambiwa, hata vitu alivyoviumba vinamtii, kama jua, kama mbingu. Mbona sisi tushindwe kumtii? Itakuwa ni ajabu sana. Kwa hivyo tutasoma katika fungu la kukariri ambalo linapatikana katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 15. Timotheo wa pili 3:15. Huku nikifungua maandiko yangu naweza kuwakaribisha. Naona dada Abishag Mish ambaye yuko Saudia. Tunatarajia atarudi hivi karibuni kwa sababu ya mambo makuruhu yaliyompata kule, na maombi yetu yanazidi. Pia naona dada Penina Chelangata kwa Meru, natumai tumekuwa naye kitambo kidogo, natumai yuko salama. Tukipata nafasi nitawapa nafasi ili muweze kusalimia, lakini kwa sasa tunasoma katika fungu la kukariri ambalo ni katika Timotheo wa 3:15. Timotheo wa pili 3:15. Tusikie ni mambo gani tunahimizwa pale. Fungu la kukariri ni maneno ambayo hayafai kutoka katika kumbukumbu zako, manake yamefumbata ujumbe wa lesoni mkono kabisa, yanashika lesoni mkono kabisa. Inasema hivi,
na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Yahshua Mesia. Kwa hivyo tunaambiwa sasa, tangu utoto, inaweza kuwa ni ule utoto tangu ukiwa mdogo sana, ama tangu ulipoamini. Manake wapo watu wameamini katika wakiwa wakubwa. Hapo sasa unaweza kuhesabiwa kwamba ulikuwa mchanga katika imani, ukaanza kunyweshwa maziwa yasiyogoshiwa, yale maziwa mazuri. Sasa tangu zile siku ulipojua habari ya kweli, sasa hayo maandiko umeyajua sasa, ambayo hayo maandiko ndio huweza kumhekimisha mtu na hatimaye utapata wokovu kwa imani. Kwa hivyo wokovu hauji tu hivi hivi, kuna lazima kuandamane kuwe na imani, na hiyo imani ni katika Yahshua Mesia. Hivyo ndivyo tunaambiwa. Kwa hivyo tutarudia hapa tulio nao hapa, alafu sasa tutazama katika maswali ili lesoni iweze kueleweka zaidi. Kwa hivyo nitasoma nanyi mtarudia. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu, kwa imani iliyo katika Yahshua Mesia. Naam, kwa hivyo hayo ndiyo yanafaa kuonekana kwa kila mmoja. Kila mmoja aliyezaliwa katika imani akiwa mchanga sana, ama aliyeamini akiwa mkubwa, tangu usipoamini sasa, hayo maandiko ambayo yalikushawishi ukaamini umeyajua sasa, na hayo ndio yatakuwa yakikuhekimisha na utazidi kupata wokovu na kwa imani. Kwa hivyo imani isikose hadi, na imani hii iko wapi? Tunaambiwa iliyo katika Yahshua Mesia. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunaonyeshwa kwamba maandiko ama neno la Yawe yana umuhimu sana kwa mtu yoyote, kwamba yanamfanya mtu kuwa na hekima ya kweli, na pia yana wokovu kwa imani. Kwa hivyo maandiko hayo ukiyaunganisha na imani, basi utapata wokovu katika Yahshua Mesia. Na tunajua imani pia ni matendo ya mambo hayo yote tumefunzwa sana. Sasa tuko karibu kutoka katika hicho kitengo cha hizo lesoni, lakini tayari tumeweza kufunzwa sana. Mambo haya ni kana kwamba yanajirudia, hii ikiwa sasa ndio hitimisho ya yale yote tumekuwa tukifunzwa hapo awali. Naomba nisongeshe lesoni, na nimesema iwapo maandishi yanaonekana madogo madogo, hakikisha kwamba unapindua skrini ya mtambo wako ili uweze kuona vizuri. Kwa hivyo swali la kwanza, maswali ni 10, japo vitabu vingi sana. Kwa hivyo nitakimbia kidogo tu ili masaa ya saa 6 yatupate kama tumemaliza. Kwa hivyo nitajaribu kadri yawe atakavyoniwezesha ili lesoni iweze kueleweka vizuri zaidi, pasi mkanganyiko wote. Swali la kwanza, waabudu wa kweli wanawezaje kujua kwamba kweli Biblia imevuviwa ama ni tokeo la pumzi ya Yawe? Sisi waabudu wa kweli, manake hatutajitoa hapa, hatutasema ni watu fulani waliowekwa kando. Sisi waabudu wa kweli, the true worshippers, tutawezaje kujua kwamba kwa kweli Biblia imevuviwa na Yawe? Tutasoma vitabu vingi. Cha kwanza ni Samueli wa pili 23 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha tutasoma Wafalme wa pili 21 mstari wa 10. Kisha tutasoma Nehemia 9 mstari wa 13 na 14. Kisha tutasoma Korintho wa kwanza 2:3 hadi 5 na pia mstari wa 13. Kisha tutasoma Timotheo wa pili 3:16. Tutaanza na Samueli mstari ya kwanza 2 inasema, basi haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi, Daudi mwana wa Yese anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Yawe wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Roho wa Yawe ilinena ndani yangu
na neno lake likawa ulimini mwangu. Kwa hivyo mstari wa pili hata umeweza kugonga pale, ndipo tunasikia kwamba Daudi ama Samueli hapa akinena, anasema kwamba roho wa Yawe alinena ndani yake na neno lake Yawe likawa ulimini mwangu. Kwa hivyo maneno anayoyatoa si yake binafsi, ni maneno ambayo yalitiwa ndani yake na roho, na pia ni maneno ya Yawe yaliyowekwa katika ndimi zao. Kwa hivyo waliponena hawakunena mambo yao, walinena yale walioelekezwa na Yawe. Kwa hivyo kwanza tunaanza kupata imani kwamba kila tunachokisoma siku katika maandiko, kumbe si maneno ya wale walioandika, ni Yawe alinena akiwa ndani yao au wakaweza kuyaandika na yakawa kayanena pia kwa ulimi wao ama kwa ndimi zao. Tusome katika Wafalme wa pili 21 mstari wa 10 tusikie naye anasemaje. Yawe akanena kwa watumishi wake manabii akisema, kumbe ni Yawe alinena na wao. Ni Yawe alinena na manabii. Si wao walijipatia maneno, Yawe alinena nao akasema nao. Tusome katika Nehemia 9 mstari wa 13 na 14. Inasema, tena ulishuka juu ya mlima Sinai ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo. Ukawajulisha sabatu yako takatifu na kuagiza maagizo na amri na sheria kwa mkono wa mtumishi wako Musa. Kumbe Yawe alishuka toka mbinguni akawapa hukumu na haki, hukumu za haki na sheria zake na amri nzuri na maagizo. Kwa hivyo Yawe mwenyewe yale yote ambayo aliwaagiza wana wa Israeli, ambayo leo hii tumeambiwa na ndugu Ireri ni sisi tunanenewa, kumbe hawakuji ama Musa hakuweza kujiletea mambo hayo, ni Yawe mwenyewe alimletea ili yaweze kuwa ya kuelekeza wale wana. Kwa hivyo leo hii tunaposoma maandiko usisahau kwamba si Musa aliandika, lakini Musa aliandika akiwa ameelekezwa ama roho wa Yawe ukiwa ndani yake, ili mambo yale yaweze kuwa ya kutuelekeza leo hii. Kwa hivyo tunasoma maandiko mengine katika Wakorintho, nitasongesha ili tupate maandiko mengine. Kwani sikuweka? Oh, yapo katika Wakorintho, tunasoma mstari wa 3 na ule wa 4. Inasema, nami naliwaandikia neno lilo hilo ili nijapo nisitiwe huzuni na wale ambao ilinipasa kuwafurahia, nikiwatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote pia. Maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba mhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilio nao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Kwa hivyo tusome pia mstari wa 5, lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi, bali kwa sehemu nisije nikalemea mno, ni amewahuzunisha ninyi nyote. Kwa hivyo hata Paulo anapoandika hakuandika mambo yake, hapana, sababu tumeambiwa aniliwaandikia neno lilo hilo, neno ambalo ni lile la kama lile la manabii ambao hawakuandika mambo yao, la hasha, waliandika mambo ambayo walielekezwa na muumba wetu. Kwa hivyo hata yeye hapo anaandika mambo yake, la hasha. Hivyo tunaposoma mambo ya Paulo aliyowatuandikia barua, si yake, ni tokeo la pumzi ya Yawe. Kwa hivyo tunafaa kuamini neno hilo. Pia kuna maandiko mengine mistari miwili imebaki hapo katika andiko lile, maandiko ya tuliopewa, mstari wa 13 na ule pia mwingine wa 16. Inasema, sikuona raha nafsini mwangu, kwa sababu sikumuona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Yawe lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadhibisha katika haki. Kwa hivyo hawa waandishi wote ambao tumetajiwa hapo, waandishi tofauti tofauti, hakuna yule aliandika mambo yake. Tunaonyeshwa kwamba waliandika mambo hayo wakiwa wameelekezwa na Yawe, ni pumzi ya Yawe ilifanya kazi. Kwa hivyo maandishi hayo
ama maandiko ya ama neno lake sasa lile tunalolisoma leo lafaa kwa mafundisho. Hilo ndilo litakalo kuwa linatufundisha, linatuonya makosa yetu na kutuongoza na kuadibisha, na kutuadibisha katika haki. Kwa hivyo, hivyo ndivyo tunaambiwa sasa, nikirudi nyuma katika swali, tujue kwamba sisi waabudu wa kweli tunaweza kujua kwamba Biblia imevuviwa na Yawe, kwa sababu amesema, amekiri mwenyewe kupitia kwa waandishi hao kwamba hawakuandika mambo yao, ila yeye ndiye aliyowapa yale yote ambayo tunayasoma leo hii. Kwa hivyo ni vizuri tutii. Kama kuna mahali amesema tutii sabato zake, ni hivyo. Ni tuamini hivyo na tutii. Kama kuna mahali amesema tufanye hivi, tunafanya hivyo bila kulalamika, bila kuwa na shaka. Kwa sababu hayo maneno yanaonekana kwamba yanafaa kwa mafundisho, yanafaa kwa kuwaonya watu na mambo yote yaweze kuwa yanaelekea kumfanya mtu awe mkamilifu mbele ya Yawe. Haya, swali la pili. Je, ni vipi waandishi wengine wa Biblia wanalizingatia neno na litahifadhiwa kwa muda gani? Hebu tusikie kama hili neno litafika mahali liache kufanya kazi na waandishi wengine wa Biblia. Sasa hao waandishi ambao wametajwa bila kubaguliwa kwamba waliweza kuandika na wakaandika maneno ambayo yalitokana na Yawe. Je, wanasema nini? Tunasoma katika Zaburi 12 mstari wa 6, pia tutasoma Zaburi 119 mstari wa 140, pia Yohana 15 mstari wa 3, pia tutasoma Mithali 30 mstari wa 5 na pia Mathayo 24:35. Ukisoma Zaburi 12 mstari wa 6 inasema, maneno ya Yawe ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Kwa hivyo mwandishi wa Zaburi anasema neno la Yawe ni safi. Hata anajaribu kutupatia usafi wake ni kiasi gani? Ni kama fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Ni fedha, silver, imekuwa imesafishwa mara saba. Very clean, the purest of the silver. Kwa hivyo, it is so pure. Neno la Yawe ni safi. Hivyo ndivyo tunafaa tujue kwamba ni safi sana. Haya, anazidi kusemaje katika 119, 140 Zaburi? Inasema, neno lake limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Kwa hivyo hata ndio maana Daudi akawa analipenda sana hilo neno, kwa sababu ni safi. Sijui kama sisi tunaona huo usafi. Sijui kama sisi tunalipenda. Hivyo ndivyo Daudi anavyotueleza. Anatoa ushahidi kwamba neno lako limesafika sana. Very clean, very pure. Kwa hivyo ndio yeye anasema, mimi mtumishi wako nimelipenda. Haya, tena tunaenda katika Zaburi Yohana samahani 15 mstari wa 3 inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililoambia. Kwa hivyo mwandishi wa Yohana katika waraka wake ama katika maandiko yake anasema, sisi sasa tumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Hapa nadhani ni Yashua alikuwa akizungumza. Sasa Yohana anatuandikia leo hii kwamba hilo neno linafanya watu pia kuwa safi, kwa sababu neno hili lina majukumu. Kwa hivyo iwapo tunataka kuwa safi, lazima pia lile neno ambalo lilimenenwa kutoka mwanzo hadi Ufunuo, hayo maneno tuyatilie maanani, tuyatafakari na tuweze kufuata yaliyomo. Haya, kwa hivyo Yohana amesema pia neno lile linafanya watu safi, na usafi tumeelezwa katika Zaburi 119:140, tumeambiwa kwamba neno lake ni safi sana, na pia katika Zaburi hiyo nyingine. Kisha mstari wa 5 wa Mithali tunaambiwa, kila neno la Yawe limehakikishwa, yeye ni ngao ya wamwaminio.
Kwa hivyo kumbe neno lake limehakikishwa, it has been tried, na ndio maana tukaambiwa katika Zaburi kwamba ni kama fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara saba. So it has been tried, limejaribiwa likaonekana kweli ni la haki na ni safi. Kwa hivyo hivyo ndivyo mwandishi huyu anasema, na tena tusikie kama litadumu ama litaisha siku moja. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hivyo maneno ya Yawe aliyoyanena na yakawekwa hifadhi ili tuwe ndio leo hii tunayasoma. Kumbe mbingu na nchi zitapita. Ni kweli, kwa sababu tunatarajia kwamba upo wakati mambo yote yatakuwa mapya. Kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya. Nchi hii ipite na ile mbingu ipite. Lakini neno ama maneno ya Yawe hayatapita kamwe. Kwa hivyo maneno yake ni ya haki, yamejaribiwa, ni safi sana. Kwa hivyo kile tulichobakishiwa sisi kama waumini ni kuliamini na kulitii neno lake, ili tuweze kupokea zile thawabu nyingi tumeambiwa. Kwa sababu tumeambiwa kumbe tukitii kutakuwa na thawabu nyingi. Juzi tukaambiwa hata macho hayajaona bado na masikio hayawezi kuelewa yale mambo tunatarajia. They are so great things, mambo makubwa sana tunatarajia, thawabu kubwa sana, na leo hii tumeambiwa ni nyingi, sio moja. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kutii, tuwe na imani kwamba tulioahidiwa kwa kweli aliyetuahidi ni mkweli na ni wa haki, na maneno yake ni safi, yatatufanya safi. Hivyo ndivyo mwandishi amesema, na pia tumeambiwa maneno hayo hayatapita. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yake hayatapita kamwe. Twende swali la tatu. Tusikie mtunga zaburi anafafanuaje ama anapanuaje jambo hilo. Katika Zaburi 19 mstari wa 7 na 9 hadi wa 9, alafu tutasoma pia Zaburi 93 mstari wa 5. Tusikie huyu mtunga zaburi ni jambo gani hilo analolipanua zaidi hapa. Inasema hivi: sheria ya Yawe ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Yawe ni amin, humtia mjinga hekima. Kwa hivyo kwanza tunakumbushwa kwamba sheria ya Yawe ambayo pia ni neno lake, tunaambiwa ni kamilifu, huburudisha nafsi. Kwa hivyo kama kuna burudani unatafuta, haipatikani kwingineko, ni hapa. Nafsi ili iweze kuwa na burudani kabisa, iburudike vizuri, istarehe, ni neno, ni sheria ya Yawe tunafaa kuwa tunaitafakari kuihusu. Na tena ushuhuda wake ambao ametoa kule ndani ni amini na hufanya mjinga kuwa na hekima. 8. Maagizo ya Yawe ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Yawe ni safi, huyatia macho nuru. Kwa hivyo iwapo tunataka macho yetu yaone vizuri, yawe na nuru, lazima tusome maandiko. Manake hayo mambo ambayo ni amri yake ni safi sana. Ule usafi ndio unatutia nuru. Manake tumeambiwa imejaribiwa kama fedha mara saba. Kwa hivyo ni safi sana. Ule usafi unafanya tuweze kuwa na nuru ya macho. Mstari wa 9. Kicho cha Yawe ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Yawe ni kweli, zina haki kabisa. Kwa hivyo hizo hukumu hakuna moja ambayo ni uongo, ni za kweli kabisa. Kama anasema wapole watairithi nchi, ni hivyo. Ni hivyo kabisa. Kama anasema waovu wataondolewa katika nchi hii, ni hivyo. Tuamini hivyo kwa sababu ni ukweli kabisa. Zina haki kabisa. Ameongeza hata neno kabisa. There's no shadow of doubt kwamba maneno yake ni kweli kweli kweli. Haya, 93 verse 5. Inasemaje Zaburi? Shuhuda zako ni amini sana. Angalia maneno yanayotumika kufafanua ili kutupatia uhakika wa mambo. Shuhuda zako ni amini sana. Utakatifu ndio uifaao nyumba yako, Yawe, milele na milele. Kwa hivyo ushahidi wake ama shuhuda zilizomo ni amini sana. Yashua. Hakuna shaka yoyote, na utakatifu ndio ufaao nyumba yako, Yawe. Kwa hivyo kama yeye ni mtakatifu, hata maandiko yake ni matakatifu, tunafaa kuamini, tunafaa kutii, kwa sababu tumeambiwa ni kuabudu yeye, kumwabudu yeye kwa kulitii neno lake.
iwapo hatutalitii neno lake, tutakuwa hatumwabudu Yawe kabisa kama anavyotaka tumwabudu. Kwa hivyo ni sisi tujue kwamba maneno yake anayotupatia leo hii ambayo tumekuwa nayo siku nyingi, manake leo ni kukumbushwa tu, maneno haya tunayajua, tunakumbushwa ili tusije tukasahau umuhimu wa maneno haya, kwamba tunaweza kujiita waabudu wa kweli kumbe kuna maneno ambayo hatujakuwa tukitii ama tukiyazingatia. Kwa hivyo ni leo hii tutakumbushwa ili tujirekebishe, manake tumesikia neno la Yawe pia linarudi watu, kama walikuwa wanatoka njia wanarudi, hilo ndilo linakurudisha katika njia yake. Ili ukisungesoma mstari wa 17 hapo tungesikia kwamba ili mtu wa Yawe awe mkamilifu, kwa sababu Yawe hutaka watu wake wawe wakamilifu ili kama alivyo muumba mtu wa kwanza akiwa mkamilifu, lakini shetani akawa amemweka dosari. Lakini Yawe sasa anataka tuwe wakamilifu, mawaa yote yatoke, kwa sababu ya vile tutawekwa laini na hili neno na tuweze kuwa wakamilifu. Kwa hivyo shuhuda zake ni amini kabisa na utakatifu. Sasa utakatifu ni ule ukamilifu ambao tunatarajia tuwe nao, ndio tunaambiwa ndio unatufaa sisi nyumba yake. Kwa hivyo sisi ndio zizi lili lake, nyumba yake. Kwa hivyo tuzidi kutii neno lake, kwa sababu mtunga zaburi ama Daudi mfalme ametuonyesha kwa kweli neno la Yawe ni haki, ni la haki, ni safi, na ushuhuda wake ni hakika. Mambo yote tumesoma hapo ni ya kweli. Kile tulichobaki kufanya ni tuwe na imani kabisa na tutii. Swali la nne, je, maneno ya Yawe ni ya muda gani? Tunazidi kuulizwa, kwa sababu wapo watu wanafikiria kitabu kilichoandikwa miaka mingi iliyopita, labda kuna siku kitasemekana hiki sasa kimepitwa na wakati, it is outdated, tupate kingine. Hebu tusikie kama ipo siku, hebu tusikie kama kuna siku kitafikisha expiry, kwa sababu vitu vyo vingi vinavyoundwa na wanadamu huwa vinakuwa na expiry date. Hebu tusikie kama maneno ama maandiko yatakuwa na expiry yake. Marko ni 13:31, pia tutasoma Luka 21:33, pia tutasoma Isaia 40 ama 40 mstari wa 8. Mstari wa 31 wa Luka, wa Marko, nasema mbingu na nchi zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hivyo kwanza tumehakikishiwa kwamba ipo siku mbingu na nchi zitapita, na hivyo tunatarajia, hata Petro anashuhudia hayo, tunajua hivyo. Lakini tumeambiwa maneno yangu hayatapita. Twende katika Luka, shahidi mwingine, 21:33, mbingu na nchi zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Haya, shahidi huyo amerudia maneno yayo hayo katika Marko. Tena twende Isaia, nabii Isaia anasemaje? Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Yawe wetu litasimama milele. Kumbe neno hili litasimama milele, litasimama milele. Hata nadhani ndilo litakuwa kwa sababu kulionekana vitabu vikifunguliwa, vitabu huenda neno hili ndilo litawaloha hukumu watu, manake yote yameandikwa hapa ya kufuata. Ukifuata haya utapata uzima, ukifuata haya utapata kurithi mauti. Kwa hivyo hili neno, kwa sababu tumesikia litasimama milele, ni vizuri tuliweze kulitii, ni vizuri tuweze kulitii vizuri sana, ili tumwabudu Yawe kwa haki, tumwabudu Yawe atakavyo tumwabudu sisi waabudu wa kweli. Kwa hivyo tumehakikishiwa kwamba majani yakauka, ua la nyauka. Hili ni jambo la kawaida, tunajua wakati mwingine kukiwa na kiangazi kama hapa kwetu Tana River, miti saa hii mingi imenyauka. Ilikuwa na maua wakati kulikuwa na kipindi kifupi cha mvua, lakini saa hii miti yote majani yameenda, yameanguka chini. Kwa hivyo kila tunaposhuhudia matukio hayo ambayo ni ya kawaida katika maisha yetu, tunafaa kukumbuka
lakini neno la Yawe litasimama, sio kama hii miti ama maua haya yanayonyauka. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba neno la Yawe hakuna siku litapita kamwe. Tumeambiwa litasimama milele na Isaia. Kwa hivyo mtu aliyekuwa anatarajia kwamba tutapata toleo jipya la sheria za Yawe, hakuna, ni hizo hizo alizoandika kupitia kwa hao waandishi ambao wana tumesikia kwamba hawakuandika mambo yao, wali roho wa Yawe aliweza kuongea akiwa ndani yao, pia wakanena maneno ya Yawe kwa ndimi zao. Kwa hivyo maneno hayo ni ya kusimama hata milele. Twende swali la tano. Tumebakisha maswali matano. Tunaulizwa, je, ni nini kipimo cha neno? Kipimo cha neno ni nini? Isaia ni 8:20. Tutasoma nakala ya King James Version. Hivyo tafsiri ya Kiswahili ya hizo nyingi tulizo nazo ziko na makosa hapo katika mstari huu. Hivyo tukinukuu kwa Kiingereza inasema, to the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, it's because there is no light in them. Lakini ukisoma sasa ya Kiswahili hii yenye tuko nayo utakuta haisemi hivyo. Sasa hii ni tafsiri ya King James, inasema, hii ni nzuri sasa iliyo hapo, inasema, kwa sheria na ushuhuda. Tulikwisha elezwa kuhusu huo ushuhuda na pia sheria tushakariri. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, ni kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Kwa hivyo hili andiko nadhani tunalisoma mara ya 4 ama 5 katika lesoni ambazo tumekuwa nazo hapo nyuma. Kwa hivyo limerudiwa sana. Kwa sababu pia tuliulizwa, utajuaje imani ya kweli, tukatoa andiko hili hili. Kwa hivyo hili andiko ni muhimu sana. Kwa sababu hili ndilo kipimo. Ili mtu aweze kuwa na hili neno, lazima kuwe na sheria ndani yake na ushuhuda. Ushuhuda wa Yahshua. Iwapo ni wale wa Sabato, kuna wa Sabato huwa tunashiriki nao ama wanajiita wa Sabato. Na kila mara wanaponukuu andiko hili, hasa upande wa ushuhuda, wanasema kunaye Elija atatumwa. Na ukizungumza nao sana, wanasema anajiita roho ya unabii ama the spirit of prophecy. Na ukifuatilia sana unagundua wanamaanisha yule dada White, anajiita Ellen G. White. Na hapo ndio huwa tunapingana nao, kwa sababu Yahshua, ushuhuda wa Yahshua sidhani ni huyo dada. Manake ameandika kweli, ameandika vitabu vingi, vingi sana, machapisho mengi sana, ni mwandishi hodari. Lakini vitabu vyake ukivikagua si kama maandiko. Maandiko tumesikia yamejisimamia, ni safi, yamejaribiwa mara 7, yamesimama. Vyake vina dosari. Sasa ndio tukasema huo ushuhuda wanaokisia ni yeye, inaonekana sivyo. Hapo sasa ndipo tukajadiliana hata kuhusu, je, Yahshua alifufuka lini na aliaga lini? Wakawa sasa hapo tumepotea, tumekuwa njia mbili ambazo hazipatani. Manake wakasema Yahshua aliaga Ijumaa, na kwamba haiwezekani alikaa siku 3 days na usiku 3 nights, masaa 72 ndani ya kaburi. Kwa hivyo huenda hata Yona hakukaa siku 3, kwa sababu nani alikuwa hapo akahakikisha walisafiri usiku na mchana? Kwa hivyo wakawa wanakataa kabisa ishara ama Mathayo 12:40. Kwa hivyo lazima mtu ambaye anajiita muumini na muamini wa kweli, mambo haya kuanzia kwanza ushuhuda, manake hapo wapo waumini wengi ambao hawana huo ushuhuda kwamba Yahshua alikaa siku 3 ndani ya kaburi, siku 3 usiku na mchana, ambayo
ni masaa kama 72 hivi, bila kutoa, bila kupunguza. Kwa hivyo wao wanakataa. Kwa hivyo ni hatari sana. Lazima tujue kwamba kipimo cha neno ni sheria na ushuhuda. Na hapa kwa ushuhuda wapo watu wengi wametoka nje ya ukweli. Kwa hivyo ni vizuri sana tuweze kujua Yahshua wetu ambaye tumesikia kwamba imani ya kweli iko ndani yake. Alikuwa aje, azaliwe, afe, akae ndani ya kaburi siku tatu na siku tatu mchana na usiku, baadaye atafufuka, na tunajua alifeza pia kupaa, na tunatarajia atakuja mara ya pili kama mfalme hapa duniani. Na hivyo kuna mambo mengi hapo, kuna mambo mengi tunaweza kujifunza, na utakuta kwamba ukiweka hili andiko kama mizani, waumini wengi wanatoka nje, wanakuwa hawapo katika neno, wako nje, sio watiifu, hawamwabudu Yahwe kwa kweli. Kuna shida. Kwa hivyo sheria ipo, kweli watasema tunatunza sabato, lakini ushuhuda sasa wanakuwa nje. Mambo yale mawili lazima yaandamane sako kwa bako. There are two things that must be there ili the weighing balance ikue balance kabisa. Kwa hivyo lazima tuchunguze na tusome maandiko vizuri, tusije tukapotoshwa. Manake wapo walimu wengi sana duniani wametokea siku hizi tunajua, na wanasema mambo mengine ya ajabu sana mpaka unashangaa. Hii ni imani ya wapi? Kwa hivyo lazima tujue kwamba mambo yale tuliyofunzwa kutoka utotoni tunayafahamu. Maandiko yayo hayo yanatuhekimisha. Kwa hivyo tuzidi kusoma maandiko na ili tuweze kuyaamini na kumwabudu Yahwe kwa kweli. Swali la kuna maelezo mafupi pale. Tumebakisha maswali manne. Alafu tutamatishe. Maswali yaliyobaki hana vitabu vingi. Kwa hivyo najua hayatachukua dakika nyingi ili tusichoke sana. Marejeleo yote yaliyotolewa hapo juu hakika yanathibitisha kwamba mwabudu wa kweli hakika atazingatia neno la Yahwe. Hakuna mwabudu yeyote anajiita wa kweli ataanza kuleta vitabu vingine hapa ambavyo anakisia ni vimeandikwa vizuri. Wapo waandishi hodari sana, wana mitindo mizuri sana ya kuvuta makini ya wasomaji. Lakini hakuna yule aliyefikia neno la Yahwe. Kwa hivyo wasikuje kutudanganya ama wakatupotosha na vitabu vile. La hasha, neno limetosha. Kwa sababu tunazidi kuelezwa, hakuna mtu anayeweza kukataa nguvu yake. Iwapo mtu atakataa nguvu za neno la Yahwe, kuna kitu kitampata. Hebu tutasikia. Hakuna mtu anayeweza kudharau neno na asipokee ghadhabu ya. Iwapo mtu sasa atakataa nguvu za neno la Yahwe, aweze kulidharau, basi atapokea ghadhabu ya Yahwe. Manake tulisikia kutoamini ama kutokuwa na imani kwa Yahwe huleta ghadhabu za Yahwe. Yahwe huwakasirikia watu ambao hawamtii, wanazingatia mambo mengine. Kwa hivyo bila shaka tukipuuza neno na tudharau hilo neno, ghadhabu ya Yahwe itatukujia. Na vile vile tukilitii, tumesikia kwamba tutapewa thawabu nyingi. Hivyo ndivyo tulisoma katika somo kuu. Kwa hivyo mambo ni mawili. Aidha tutii na ili tuweze kuishi na kumwabudu Yahwe kwa haki, ama tudharau neno, tukatae nguvu zake na tutapata ghadhabu mwisho mwisho. Mambo ni mawili. Kwa hivyo ni sisi tuamue kwenda njia ya kutii na kulipenda neno na kutolidharau ili tupate thawabu nzuri sana mwisho mwisho. Swali la sita. Je, neno ni la ulimwengu wote? Hebu tusikie kama hili neno ni la mtu fulani ama ni la watu wote. Tutasoma katika Zaburi 19 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, na tena Warumi 10 mstari wa 18 inasema, "Bingu za uhubiri utukufu wa Yahwe na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani." Kwa hivyo
hakuna lugha wala maneno. Kwa hivyo hakuna lugha wala neno ambayo neno hili halijafikia. Ni ya kila mtu. Biblia ni ya kila mtu, ya ulimwengu wote. Kila mtu aweze kupata hili neno ili aweze kuokolewa. Hivyo ndivyo tunaona sauti yao imeenea duniani mwote. Kama pahali kuna bingu, kwa sababu bingu sidhani kuna mahali haijafika hii dunia. Najua. Basi hata usiku hakuna mahali hakujai kuwa na usiku. Basi ujue sasa neno limefika huko, kwa sababu hao ni mashahidi wake yale kwamba yuko. Kwa hivyo pia neno limefika huko. Na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Mstari wa 18 wa Warumi nasema, lakini nasema je, hao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imeenea duniani mwote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Kwa hivyo hakuna mahali ulimwengu huu hakuna Biblia. Sasa hivi kwanza tuko katika teknohama. Teknohama ni teknolojia ama naam, teknolojia ambapo ulimwengu umekuwa kitongoji kimoja, a global village. Hakuna mtu hana Play Store kwa simu yake zai. Ukitaka Bible unanunua hapo hapo, zingine ni free. You only need the bundles. Kwa hivyo hakuna mahali mtu anaweza kusema sijai kusikia Biblia. So kilichobaki ni afungue kurasa asome na amini maneno haya yaliyomo. Kwa hivyo tuko katika kipindi ambacho mtu hawezi kusema mimi am ignorant, sijawahi kusikia neno. Neno limeenea ulimwengu wote. Na sasa nikirudia tena wao ndugu ambao wanajiita Wasabato wa Adventista, wanasema kusanyiko lao ni la kweli kwa sababu wao wameenea duniani kote. Juzi tukaulizana, wakaniuliza, mnasema nyinyi ni binti Zayuni. Mko wapi Tanzania? Mko wapi Uganda? Mko wapi nchi fulani? Mko wapi? Sisi tuko kila dunia, tuko kila nchi. Sasa wanasema wao sasa wametimiza sifa za binti Zayuni, lakini yapo makuruhu mengi tu tuliyozungumzia yalionyesha kweli wanakosa mambo fulani fulani ambayo iwapo ni kweli wao ni binti Zayuni itabidi warekebike. Na wakaona kwa kweli hapa tumesemezana vizuri, kweli lazima mambo fulani waangalie. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba neno lila ulimwengu wote na hakuna sasa hivi, kwa mfano kipindi tunachokiishi, mtu anaweza kusema hajaona Biblia. Zipo katika simu zetu, zipo katika mitambo yetu ya kompyuta, zipo katika maduka ya kuuza vitabu hapo jirani yako. Utapata Biblia. Na sio pesa nyingi. Ni pesa kidogo tu. Ile ya pesa nyingi nimeona labda ya shilingi 10,000. Lakini nyingi ni kati ya 600 hadi 2,000. Hapo between 500 and 2,000. Lakini zipo nyingi, zingine zinaweza kuwa bei ghali. Lakini hiyo ya pesa kidogo sana. Na zipo nyingine zinapeanwa bure. Watu wanajiita Gideons. Wapo watu wanajiita Hallelujah Scriptures, ni za free. Kwa hivyo kila watu, neno limeenea, tuseme hivyo, maandiko yameenea. Kilichobaki ni watu wasome, waelewe na watii yale yaliyomo ndani, kwa sababu hilo neno ni kweli. Hivyo ndivyo tunaambiwa. Haya, sasa tuko swali la saba. Tumebakisha maswali matatu ili tuweze kufunga jamvi. Tunaulizwa, je, kuna adhabu yoyote kwa kutotii neno? Wapo watu watasoma alafu wakaseme sitaki, ama wengine watapuuza. Kutakuwa na ghadhabu ama adhabu yoyote? Was there be any form of punishment? Kwa sababu tulisikia iwapo kuna kutii watu watapewa thawabu nyingi. What if mtu akatae? What will happen maybe? Hebu tusomewe katika vitabu kadha. Nadhani hili ndilo andiko liko na vitabu vingi tu. Mengine yana swali, yanajibu moja moja. Yeremia ni 23, 29 na 30. Kumbukumbu la Torati 19 na 20. Tena Yohana injili 12 na 47 na 48.
nasoma kwa kasi nasema je, neno langu si kama moto? Asema yawe. Na kama nyundo, ivunjayo mawe vipande vipande. Hivyo tunaambiwa kwanza, neno lake ni kama nyundo. Na hii nyundo, hata mawe ikipata, inavunja vipande vipande. Ni swali tunaulizwa. Kwa hivyo hili neno, iwapo litakupata, litakuvunja vunja. Litakuvunja vunja, iwapo utakosa kulitii. Itakuvunja. Basi, kwa sababu hiyo, mimi ni juu ya manabii hao, asema yawe, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Hata itakuwa, mtu asiyesikiliza maneno yangu, atakayosoma yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Kwa hivyo, iwapo mtu atasikia neno na akatae, basi kuna adhabu. That is the truth. Hivyo ndivyo shahidi wa kwanza, hata tusiposoma mashahidi wengine, ameonyesha ipo. Kuna jukumu ukisikia neno likisomwa, ulitafakari, uone kama ni ukweli. Kama ni ukweli, uamini. That is the end of it. Haya, 20 katika Torati 18 inasema, lakini nabii atakayenena neno la kujikinai kwa jina langu, ambalo si kumuagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miweza mingine, nabii yule atakufa. Kwa hivyo pia tunafaa kujua kwamba iwapo ni katika kuhubiri, tunafaa kunena yale ambayo tuliagizwa. Tusisende kusema maneno yetu. Tuseme yale yote ambayo ni ya kweli, neno lisemwe vile lilivyo, pasi kuongeza, pasi kupunguza, manake yapo maafa yanayotokana na kuongeza na kupunguza. Haya, 47, 48 katika Yohana inasema, mtu akiyasikia maneno yangu, asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu, ila ni okoa ulimwengu. Kwa hivyo Yashua kwanza anasema kwamba mtu akiyasikia maneno yangu na asiyashike maneno yake na asiyashike, yeye hata mhukumu, maana yeye hakuja kuhukumu ulimwengu. Anasema mission yake ilikuja ni ili aokoe ulimwengu. Na nani atakayemhukumu? Hebu tusikie 48 inasema, yeye atakaye amini, yeye anikatae mimi, asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililonena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Nilisema aje kwamba vipo vitabu vitafunguliwa, na hilo neno hili neno litamhukumu mtu. Kwa hivyo ni vizuri watu wajizoeze kusoma maandiko, wayafuate, wakiwezeshwa na Roho kama vile aliwezesha waandishi wakanena maneno yake. Pia nasi tuwezeshwe ili tulishike neno, manake tukilikataa kweli litatuhukumu siku ya mwisho. Hivyo ndivyo tumeambiwa. Kwa hivyo hii itakuwa na adhabu, na tunajua kutakuwa na kusaga meno sana, na mahali kuna kusaga meno si mchezo. Jaribu kupata picha ya mwizi akishikwa, awekwe taya, iwekwe petroli, anavyosaga meno na kulia. Hivyo ndivyo hali itakavyokuwa, kusaga meno sana kwa wale ambao watakataa hili neno. Hivyo tunaonywa kwamba tuzidi kulitii neno, ni la hakika, na kwamba tukitaka kumwabudu yawe kwa haki, lazima tulitii neno. Hivyo ndivyo tunaambiwa. Kwa hivyo utiifu unatakikana kama ulivyokuwa na Nuhu, alitii sana. Pasi kuuliza maswali. Imerudi. Haya, asante. Namuona Bishaga akiwa Saudia. Amerudi. Tuko karibu, tuko karibu kumaliza ili tupate maombi ya saa sita alafu tupate kuchangia. Inasema hivi, Je, Mesia hukuaje? How do you grow? Petro wa kwanza 2 mstari wa kwanza na wa pili, kisha Petro wa pili 3 mstari wa 18. Andiko linasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kwa hivyo tutakapopata hili neno tunalisoma sasa, limekaa ndani yetu, kuna mambo Mesia aliyekuwa hafai kuwa nayo: hila, uovu, unafiki, husuda, masingizio. Yale yote tulikanywa katika maandiko ama katika amri tulipokariri kwa kuelekezwa na ndugu Irene. Tulikanywa mambo mengi. Hayo yote tunaambiwa tuliyokanywa tuyaweke kando.
tuchukue yale mazuri yote yaonekane ndio mavazi yetu. Sasa tumesikia kwamba kile kitakachokuwa ndani yetu sasa ni sheria na ushuhuda, na mambo yale na ushuhuda na sheria hayakai mahali kuna mambo haya tumekanywa katika mstari wa kwanza. Mstari wa pili, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa hivyo tukue katika wokovu, we should grow. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunaambiwa. Kwa hivyo tuwe kama watoto wachanga ambao wanakunywa maziwa. Maziwa ya mama huwa nasikia yana madini mengi sana, yanamfanya mtoto apate nguvu, na akikosa huwa anapata maradhi mengi sana. Kwa hivyo tukunywe maziwa haya mazuri yasiyogoshiwa, yasiyo na uhusuda, yasiyo na nini, alafu tutakuwa vizuri katika wokovu. Mstari wa 18 Petro wa pili inasema, lakini kueni katika neema. Kwa hivyo neema pia we grow, tukue katika neema na katika kumjua mkuu wetu mwokozi Yeshua Mesia. Pia tumjue mwokozi wetu Yeshua Mesia. Ndivyo nilikuwa nasema, kuna watu hawajamjua vizuri, wanadhani ni karakta katika maandiko ambaye alikuwa na nguvu za ajabu, lakini bado hawajamwamini. Wanaona kama ni inaitwaje, hizi move za ambazo ni za kujitungia, lakini lazima tumjue na tumwamini. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Kwa hivyo lazima tukue, we must grow katika hilo, kwa sababu wapo watu wamekataa kukua na ni waumini, wanasema wanajiita waumini lakini hawajakuwa katika mambo haya. Mambo haya ambayo tunakanywa yanaonekana ndani yao, kabisa yanafaa kukosa ndani yetu. Yakitafutwa yasionekane, kwa sababu tuna kitu cha thamani sana ndani yetu. Tumebakisha dakika moja, hivyo tutachelewa kidogo Wireri, dakika moja tumalize maswali, ili tutaka kuvuka masaa ya saa sita tuweze kuwa ni kuchangia. Haya, swali la tisa linauliza, je, ni neno gani la mwisho linalopewa wale wanaotaka kuwa waabudu wa kweli? Sasa kuna watu wamesikia neno na wametamani, I wish nitakuwa sasa muabudu wa kweli. Ni nini unaambiwa sasa utafanya, ama ni nini tunaambiwa leo? Haya, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa hivyo tunaambiwa sasa kwamba kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kwa hivyo hilo neno likae ndani yetu, neno la kweli, hilo neno kwanza likae ndani yetu, ili tuwe kama limbuko la viumbe vyake. 16, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa hivyo sasa mambo haya yakue ndani yetu, tuwe tunasikiza kwa wepesi, lakini si wepesi wa kusema, na tusiwe tunakasirika haraka. Hivyo ndivyo tunaambiwa, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Yawe. Kwa sababu wale walio na hasira wanaonekana kwamba hawataitenda ama hawaitendi haki ya Yawe. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote. Kwa hivyo mambo haya sasa yatawekwa mbali, manake tumeonywa leo na maandiko, na maandiko tulisikia ni safi sana, yamejaribiwa mara saba. Kwa hivyo tutaweka mambo haya, ubaya uzidio, koma, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Kwa hivyo nituweke uchafu mbali na ubaya wote ambao unazidi, na tupokee sasa neno ambalo limepandwa ndani yetu. Hilo neno linaweza kuziokoa roho zetu. Kumbe kile tulichoahidiwa pale kama thawabu kubwa ama nyingi, kumbe kutakuwa na wokovu, na huo ndio kila mtu anatarajia sana. Tunapokutana kama hivi ni kwa sababu tunatarajia uzima na kuokolewa kutokana na ghadhabu ambayo tumesikia imewekewa wale ambao ni wakosaji. Kwa hivyo sasa, ni ili tusiwe miongoni mwa watakaoadhibiwa sana, lazima tuweze kuondoa mambo haya yote kama ni waabudu wa kweli, ili tuweze kuwa warithi wa yale mazuri mengi tumeahidiwa tutakapokuwa washindi. Lakini iweni watendaji wa neno. Mstari wa 22, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa hivyo kile tutafanya sasa, hilo neno tumelisikia, hilo neno tukilisoma, tunatenda. The action part of it is very important. Sababu tukisikia, tukiwa tu sisi tunasikia masikio yako sawa, lakini kutenda hatufanyi, bado tunajidanganya nafsi zetu. Kwa hivyo kuna mambo haya yanafaa kuwa tusiwe kama mashine ambayo sehemu moja inafanya, lakini kuna part zingine hazifanyi. Bado hiyo mashine haitakuwa 100% efficient, itakuwa na shida. So we should be 100% efficient kwa kusikia na pia kwa kutenda, ili tusiwe tunajidanganya. Iwapo tutakuwa tunasikia lakini hatutendi, we are just lying to ourselves. Swali la mwisho. Je, neno litatuongoza katika ulimwengu huu wa giza na dhambi? Ama nirudie swali tena. Je, neno litatuongoza katika ulimwengu huu wa giza wa dhambi? So ulimwengu huu umejaa giza, umejaa dhambi. Sasa ni nini kitatuongoza? Ni nini hicho kitang'aa katika ulimwengu ulio na giza? We need the torch. Ni nini kitatumulikia? Zaburi ni 119 mstari wa 105, tena Mithali ni 100, samahani, Mithali pia ni 6:23. Ni maandiko tunayoyajua sana, lakini tutarudia tu manake yatatamatisha lesoni ya leo, ili tujue kwamba neno tunalihitaji tunapokuwa katika dunia hii. Nasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni na mwanga wa njia yangu. Manake tutakuwa tunasafiri, manake tutakuwa katika ulimwengu huu. Hatutasema tutaenda mbinguni kama wengine wanaoamini hivyo. Kwa hivyo tutakapokuwa katika ulimwengu huu ambao tunajua una giza na dhambi, tutafanya nini? Tunahitaji neno ambalo litakuwa taa ya miguu mahali tutakanyagia. Ili kabla hujakanyaga pashamulikwa. Neno lishakwambia usiende hivi, njia ni hivi. Kwa hivyo tutakuwa sawa sana. Tutakuwa tutakuwa hatuko gizani tena. Hata kama ulimwengu umejaa giza, iwapo una neno, basi you are safe. Kwa hivyo hilo neno litatuongoza. Hivyo ndivyo tunataka kupewa assurance kwamba litatuongoza katika ulimwengu wa dhambi. Haya. 23 katika Mithali 6 inasema hivi: maana maagiza hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Kumbe maagizo tunayopewa leo ni hiyo taa, as a lamp. Sheria nayo ni nuru. Kwa hivyo watu wote wanaosema sheria iligongomelewa pale kwenye mtini hawana nuru. Hata sijui taa yao inawaka vipi. Na maonyo ya mtu, kile tunachoonywa leo, kumbe hiyo ndio njia ya uzima. That is the way of life. Hiyo ndio njia. Maonyo, unaambiwa usifanye hivi. Kumbe ukiambiwa usifanye hivyo na wewe unapuuza, kile unachofanya una enda mbali na uzima. Lakini ukitii, ndio njia hiyo, ndio uzima, ndio uko mbele. Sasa zidi kusonga, zidi kukazana, kaza mwendo, kaza mwendo pasi kuangalia nyuma. Kwa hivyo ndivyo tunaambiwa kwamba iwapo sasa tutalitii neno na kulipenda sana, basi tuna mwongozo tutakapokuwa katika ulimwengu huu uliojaa giza. Zile siku chache tulizopewa ambazo tuliambiwa ni kama 80 hivi, miaka 80 hivi, 70 hadi 80. Hiyo miaka, iwapo utayashwa hata kuwa merudi na ulale, utalala na tumaini kama umetegemea neno. Kama neno limekuwa ndani yako, limekuwa likikuongoza, basi kuna kitu utalala ukiwa utarajia. Ili atakaporudi, wale watakaofufuka kwanza, utakuwa miongoni mwao. Na kwa tabadilishwa mwili, usipate ule mwingine wenye ni wa hadhi, sio kama huwa kuoza. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana tunahitaji kufanya, kuliamini neno na kuweza kumwabudu Yawe kwa kweli kama ambavyo anataka. Kwa hivyo vitabu vingine vyote vimetupiliwa mbali, ikabaki kitabu kimoja tu ambacho ni cha haki, ni neno la Yawe. Tukasikia waandishi wake hawakuandika mambo yao, hawakuandika ili tufurahie tukisoma, waliandika wakiwa wamelekezwa na Yawe. Kwa hivyo ni uvuvio ama ni tokeo la pumzi ya Yawe, na yaliomo tunasikia kwamba kuna taa ndani yake. Maagizo ni taa, tunasikia sheria ni nuru, na maonyo ni
njia ya uzima. Kwa hivyo lazima tulikubali neno pasi kunungunika. Likisema leo usifanya hivi, neno ndilo limesema, unakubali hivyo bila kubishana. Maanake kile kilichobaki sasa hivi ulimwenguni ni mabishano. Watu wanasema hapana, mtu anatoa tafsiri yake, anataka kufafanua neno kwamba kuna aidha kuna udhaifu ama mwandishi alikosea hivyo. Kwa hivyo mwandishi hajakosea, sisi wanadamu ndio tunataka kulibadilisha neno ili litufae ama tuweze kuhalalisha uovu wetu ili tusihukumiwe na wanadamu wenzetu. Kumbe tukifanya hivyo tutakuwa tumekiuka, manake tumesikia neno la Yawe ni hakika, ni safi, hatufai kulipindua, manake litasimama milele, halitaondolewa. Kwa hivyo kufikia pale sina la ziada ila kumkaribisha ndugu Patrick Kipkemoi akiwa Lokichar aweze kutuongoza kwa maombi, kisha baadaye tutaweza kuchangia. Kwa hivyo karibu sana ndugu Patrick. Shalom. Shalom. Shalom, karibu sana ndugu Patrick. Asante, asante. Tuamini na tushukuru. Asante ewe Yawe uishie milele. Nasema ni asante kwa ajili ya kufundisha ambalo limeweza kuja mbele yetu. Naomba uweze ukatufungia mioyoni mwetu ili tuweze kuhifadhi ili ile siku mwanao Yesu Mesia atakuja hapa duniani tuwe na nafasi ya kuingia uzima. Tusaidie kwa yale yote ambayo tunayapitia kwa Mesia, tutie nguvu ili tuweze kushinda hata majaribu ya ile mwovu. Wapo kuna mmoja wetu ambaye hajisikii vema pia katika kusanyiko lako, tunaomba wakati huu pia uwape nguvu, nyoshe mkono wako ya uponyaji ili sifa na shukrani siweze kukurudia. Baba, tazama masaa haya ya saa sita ilikuwa masaa ya kupeana shukrani na kushukuru kwa wale wote ambao waliweza kututangulia. Endelea kuhifadhi mafundisho kama hayo mioyoni mwetu ili tuendelee kukusifu na kuliinua jina lako. Wale wote ambao wamekusanyika kwa ajili ya neno lako, tuomba uweze kuwapa baraka na uongozi mwema, hata ingawa tutakuwa mbali kimwili, tuunganishe katika njia ya kiroho. Endelea kuwa pamoja nasi tangia wakati huu hadi mwisho wa mafundisho ya siku hii ya leo na hadi sabato itakapoisha. Sifa na shukrani sikurudi. Tuomba hayo tukijua kwamba utatutimisia kulingana na mapenzi yako kupitia jina safi la Yeshua Mesia, tuomba na kuamini. Amen. Shukrani. Asante sana. Huyo ni ndugu yetu Patrick Kipkemoi kwa upande ule wa Lokichar. Na sasa naona tumeweza kuvuka hadi kipindi cha saa sita, na naona tupo waumini wengi hapa mtandaoni, kama waumini saba hivi. Na mwanzo ni kuwashukuru kwa kuwa wasikivu, na lesoni ya ilikuwa ndefu, nimeng'ang'ana ili isichukue muda mwingi. Kwa hivyo huenda nimekimbia, lakini sasa sababu tumekuwa kisiza, nitafungua sasa nafasi hii ili uweze kuchangia, na nitaanza na kumpa nafasi mwalimu aliye kando yangu, anaitwa ndugu Ireri. Yeye amekaa huku upande wa North Eastern miaka mingi sana. Nilipokuja alikaribisha sasa huu mwaka wangu wa sita, na yeye alikuwa amekaa miaka mingi sana ya huku Jangwani, lakini mwalimu hodari sana katika neno, nilimpata amejifunza neno na bado anaendelea vizuri. Kwa hivyo hebu aweze kuchangia. Pia namuona dada Abishagmish, hebu nimuite mimi. Okay.
Hiyo ndiyo jina ni lake la kitambulisho, akiwa Saudia. Natumai atupatie updates. Na pia naona mwa host mwenzangu amejiunga tu nasi, Joseph Ndungu, pia atampa nafasi. Kwa hivyo najua tumekuwa na maombi sana kumhusu dada yetu ambaye hali yake kule ilikuwa imetutia wasiwasi mwingi sana, na tukaweza kujaribu kila namna. Kwa hivyo atatueleza mambo yamefikia wapi. Baada ya watu kuchangia, nitampa nafasi. Kwa hivyo ndugu, najua sasa lesoni imekuwa ndefu na fupi, labda kuna mambo nimeacha. Kwa hivyo nakupa dakika mbili uweze kuchangia. Haya, asante sana. Naam. Nafikiri lesoni imeipeleka vizuri sana na ubarikiwe sana. Asante. Nafikiri hiyo kipawa ni chako. Na maneno mengi umeyasema tu, sipokuwa tuko yarejelea kidogo. Lakini lesoni nzuri, imetufunza mambo mengi. Tumesikia namna habari ya neno la Yawe ni takatifu na ni safi. Na ndiposa tunajua kwamba kila muumini ambaye anastahili kujua neno la Yawe ni lazima ufuatie katika maandiko. Ukifuatilia maandiko ukijua ni ya ukweli, unafaa kwanza uyazingatie, kwa sababu ndio ambayo iko na msingi wa kukaa na imani ya kweli, na iweze kuwa tidio nuru ambayo ya kukuongoza. Sababu neno lilipoingia ndani yako, najua kwamba kila wakati unakuwa umelindwa na Yawe. Tukifanya hesabu moja na Yeshua Mesia. Yeshua alikuwa amejaa neno ndani yake. Na tunajua yale mambo ambayo alipitia kupitia wakati alipatishwa, neno la Yawe likakuwa ndani yake kabisa. Akapelekwa jangwani na ibilisi aende akajaribiwe. Na tunajua kwamba ile nuru ilikuwa ndani yake ndio ilimfanya kuwa mshindi na akashinda majaribu yote. Kwa hivyo hapa hii ni jambo ambalo inatufundisha kwamba ambaye mtu yote ambaye ako na neno la kwenda ndani yake atakuwa ni mlinzi wa Yawe, na kwamba Yawe ndiye atakuwa anamsafisha na ndiye atakuwa anamuongoza kwa kila namna. Kwa hivyo tunajua kwamba ila jambo muhimu sana kabisa tuweze kuchunguza neno la kwenda, chunguza imani ya kweli. Na tukijua ile imani nayo ndio ya kweli, hakuna jambo lote ambaye linaweza kuwa linakutingiza hata kila namna. Sababu walimu ni wengi ambao wana mafundisho mbalimbali. Tumesoma lesoni iliyopita tukasikia kwamba tujiepushe na mafundisho ya uongo, sababu wako wengi. Na ukitaka kujua ukweli lazima uchunguze katika maandiko. Watu wengi wanahubiri ile neno ambayo ni kusikia walisikia, lakini hawajachambua yale maneno katika maandiko matakatifu ili waweze kujua kwamba wanasema jambo la ukweli ama ni jambo la uongo. Ile kitabu tulianzia nayo, kitabu ya Zaburi kwanza, nafikiri kuna maneno ambayo tulitangulia pale Zaburi 19 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna jambo fulani tunataka kufundishwa pale, na tunafaa kujua kwamba yale maandiko kuna kitu inataka kutufundisha. Sijui ndugu utanisomea hiyo kitabu. Nitakusomea. Zaburi 19. Zaburi tulisoma 19 mstari ule wa kwanza hadi ule wa mwisho. Soma kusoma wa kwanza na wa pili. Andiko linasema hivi: Bingu za uhubiri utukufu wa Yawe, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku kutolea usiku maarifa. Tunasikia eti mchana usemezana mchana na usiku utolea nini? Usiku maarifa. Usiku maarifa. Kwa hivyo tunaonyesha hapa ni kitu mbili ambaye sinaongea hapa kwa hapa. Na sisi sinaongelea hapa kwa hapa, hata sisi tunavaa kujua wakati umejua neno la kweli. Mumesia ambaye umeamini neno moja naye, huyo ni ndugu yako. Ni kama mbingu na mbingu, na usiku na usiku, na mchana na mchana. Kwa hivyo hizo ni vitu mbili ambaye tunafaa kuandamana nazo hapa kwa hapa. Na wakati tunaponena neno kama hili, tunafanya msaada na tunasaidiana mtu na yule mwingine, ili tuweze kusimama na yule msimamo wa kweli ambaye unamwangaza, na yule mwangaza ambaye utasaidia ule mwingine. Kwa hivyo unapoona mtu ambaye ako na kiu cha neno la Yawe, unachukua fursa ile, muweze kukaa naye aweze kufaindika, kwa sababu akifaindika hata wewe amekuwa ndugu yako, na itakuwa msaada kwako, na itakuwa msaada kwake ambaye imekuwa imemsaidia yeye, na atavalikwa na wewe, utakuwa na baraka kuu kwa Yawe, kwa sababu umeweza kusaidia nafsi yake aweze kupata nafasi katika ile neno la kweli. Kuna swali ambaye ningetaka tuangalie, swali ya tatu, kuna jambo alikuwa anasema. Tasongesha. Swali la tatu lilikuwa linauliza, je, mtunga zaburi anapanuaje jambo hili? Mtunga zaburi anapanuaje hii jambo hili?
Tusome kitabu Zaburi 19 mstari wa 7. Tusome mstari wa 7. Sheria ya Yawe ni kamilifu, huiburudisha nafsi, ushuhuda wa Yawe ni amin, humtia mjinga hekima. Kwa hivyo sheria ya Yawe ni kamilifu. Naam. Tunaona kwamba sheria ya Yawe ni kamilifu na hapo hawali wakati nilipoanza hii neno. Tunajua kwamba tulianza na sheria, sheria ya Yawe ambayo tulijifundisha kwa sababu imani mbili ya sheria ni kitu ambayo imeanguka. Na sheria ilikuja kwa sababu tuweze kujitenga na dhambi na ukweli. Na wakati ile sheria ilikuja ikatuweka ikaingizwa ndani yetu. Na ikituweka ndani yetu tutakuwa watu wa kamilifu na tutakuwa tunaenda mwelekeo ule mzuri sababu imeweka mpaka. Kwa sababu kama sheria haingekuwa tungekuwa hatuna haki kwa sababu tungekuwa tunafanya mambo yote mambo mabaya na mambo mazuri yote yatakuwa yamechanganyikana kwa sababu wakati sheria ilikuja ya kututangaliza tuweje kujua kwamba tutakaa na yale maisha ambayo inastahili. Hiyo mstari mwingine nasema hadi mstari wa 8 unasema maagizo yao ni adili ufurahisha moyo. Kwa hivyo maagizo yao ni adili ufurahisha moyo. Ukitaka kuwa na furaha mzuri lazima ufuate maagizo yao. Ukifuata maagizo ya utakuwa mtu mwelekezi mzuri na mtu ambaye hako na mienendo mizuri sana. Kwa hivyo ni mengi tunaweza sema ningetaka nikitamatia hii kitabu hii sura ya mwisho kuna vitabu vingi ningetaka tusome tu. Mm-hmm. Ni mengi tumesema lakini yote ni mambo ambayo tunafaa. Kuyazingatia vizuri. Na ile lesson ningeomba kila mmoja ambaye anasikiliza ile tumesoma ile lesson uende uchukue fursa nzuri sana ukae chini uanze kuichambua tena kuichambua iko na mambo mengi sana na inakuwa na msaada mzuri kwako na tena ni nguzo nzuri sana ya kufundisha na kuhubia watu sababu utakuta watu wengi huwa maswali mengi haya yamepitwa wakati lakini lesson imeweza kuweka mahali pamoja. Nafikiri sijui nini nimesikia hivi yake yangu kama wengi kwa hivyo tuweze kufanya kuchukua fursa nzuri kuchambua ile lesson nzuri sana na hakuna njia mbaya itakuwa ngumu kwa hata kuulizo wale watu ambao wanatuzingira. Swali la mwisho nafikiri kuna jambo lingine ningetaka tuangalie. Swali lilikuwa linauliza je neno litatuongoza katika ulimwengu huu wa giza wa dhambi? Neno litatuongoza katika ulimwengu huu wa dhambi? Mhm. Tunajua kwamba huu ulimwengu kuna mambo mengi ambayo yametokea na kuna majanga mengi ambayo yako dhambi. Mambo mengi na je tu itatuongoza kivipi? Zaburi 119 mstari wa 105. Nafikiri Zaburi tumeirudia vitabu mingi. Naam. Na nafikiri ukiona kitabu kirejelewa mara ya kwanza ya 2-3 unafaa ujue kwa nini kuna jambo ambaye tunataka kujibulisa pale. He, andiko linasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Tumeona neno la Yawe ni taa ya miguu yangu. Wakati unatuko kwa nini nimeambiwa ni taa ya miguu yako? Kwa sababu huwezi kaa mahali moja. Ni lazima utembee kila mahali. Unapotembea unafaa kuwa unaongozwa na taa ya neno la Yawe. Ukitembea unatoa maneno ambayo ni neno ambayo inafaidi ule mtu mwingine ambaye unakaa naye. Mahali popote unaenda unafaa kutoa ule mwanga na uweze kuwa msaada kwa kila mmoja. Sina mengi ndugu ninaongea mengi zaidi lakini wacha hata wengine waseme yale mambo ambayo yamesikia. Asante sana uweze kubarikiwa sana kwa mchango wako na pia kutukumbusha kwamba neno la Yawe ni taa na kila tutakapokuwa tukisafiri hapa na pale tusikose hilo neno manake utakuwa ukimweleza utakayempata pale jirani yako hilo neno ambalo litakuwa linatoka ndani yako. Asante sana. Hebu nimpe nafasi Penina Chelanga atakiwa Meru hajakuwa nasi kwa muda ili aweze kusalimia na atueleze kama sauti inafika Meru ama namna gani. Penina, shalom. Shalom. Karibu sana. Siku nyingi hatujakuwa nawe mtandaoni. Namshukuru kwa wakati huu. Ameweza kunilinda na pia ameweza kuwalinda. Hatujakuwa kwa muda mrefu. Nilikuwa nimesafiri nyumbani. Lakini jana niliweza kurejea. Na namshukuru Elaine aliweza kunipatia safari njema. Nikafika huku salama. Sauti inafika Meru kabisa. Iko very clear. Nitasema maneno machache. Kwa sababu leseni imeeleweka kabisa. Na mada yake ilikuwa kumwabudu yao kwa kutii neno lake. Na tumeambiwa kwamba kuna adabu tusipolitii neno lake. Na pia tuliambiwa kwamba yale maneno yananenwa na manabii si yao. Limetokana na Yawe. Yawe ndiye anaiweka maneno yake kwa midomo ya manabii.
Tena tumeambiwa kwamba sheria ya Yawe ni kamilivu na pia inaweza kuburudisha nafsi na pia kumtia hekima mtu mjinga. Na tena tuliambiwa kwamba hili neno la Yawe halitapita, litaweza kusimama milele. So mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Yawe litasimama milele. Na la mwisho tuliambiwa kwamba tukiwa katika ulimwengu huu wa giza na dhambi, neno la Yawe ni inakuwa ni mwangaza wetu ama ni taa la miguu yetu, na pia inakuwa ni mwanga wa njia yetu. So ni tukiwa na neno la Yawe hatuwezi kuchukuliwa na giza la dunia ama na dhambi za dunia, kwa sababu neno la Yawe ni taa na pia itakuwa mwangaza katika njia ambayo tunayapita. Ni haya kwa sasa, nashukuru. Asante sana, uweze kubarikiwa sana kwa kupata nafasi ya kuchangia na pia kuwa na safari njema. Tulikuwa tumekukosa sana na tumefurahi, nyoyo zetu kwa kweli zimerudiwa na furaha na uchangamfu mwingi. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Sasa tuko na watu kutoka Naivasha, kuna Silva Ndocha. Hebu afungulie sauti, atueleze kama wamekuwa pamoja nafsi katika lesoni. Hapa dakika moja, Silva mwenyewe azungumze, atueleze wamejifunza mambo yapi. Shalom. Aha, ni kama sauti yao imepotea. Sauti imekataa, haifiki upande huu. Warekebishe sauti, nitawapa nafasi. Nimemsikia. Ya wimbo. Nimemsikia akisimisha. Ameongea. Kwangu haifiki. Hebu tumpe Shairos nafasi. Shairos. Hello. Shalom. Kwa lesoni ya leo nimesoma mambo mengi na nimejua ya kuwa kina Musa na Paul hawakuwa wanaandika venye hao wanafikiria, kuwa ni Yawe alikuwa amewaelekeza venye wataandika. Na pia kuna mahali nimesikia kuwa neno la Yawe ni safi, hata linaweza kukusafisha wewe ambaye unalijua. Na pia tukasoma kuwa neno la Yawe halitapita, litakaa na sisi milele na milele. Kila kitu kinaweza pita, sisi wenyewe tutoke duniani tukufe ama miti, lakini hilo neno bado litabaki hapa. Acha niseme hayo kwa leo. Asante. Asante sana, uweze kubarikiwa sana kwa mchango wako. Hebu twende upande wa Turkana. Sijui kama ndugu Solomon na ndugu Yegon ama ni nani. Hebu ndugu Patrick afungulie sauti, atueleze wako na kina nani mule, alafu wachangie. Hivyo. Ndugu Patrick. Shalom. Shalom. Niko na ndugu Amos na Nam. Solomon. Haya, na wakaribisha. Ni mkabidhi Solomon. Shalom. Shalom. Ni ndugu Solomon. Karibu sana. Namshukuru baba yetu ni kwa sababu ya ulinzi wake na uponyaji wake, maana nimezidi kuona mkono wake wenye upendo kwanza juu yangu. Nilikuwa nimewaambia sabato ya kuwa siizi vizuri, lakini nazidi kuona uwepo wake ni kwa sababu yeye ndio mwingi wa rehema na mwenye upendo juu yetu. Nimeshukuru pamoja nami. Nashukuru. Kwa hivyo lesoni ya leo imetufunza mambo mengi. Sitakuwa na mengi ya kusema, ni kwa sababu nimeona wengi wamekwisha kurudia, kwa sababu tumekwisha kuona ya kuwa neno la baba yetu ndio taa ya miguu yetu. Ikiwa tutalishika tukiwa wenye kusikia na kutenda kama jinsi baba yetu anapenda. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, ila tu ninasema
tusije tukawa wenye kuwa kusikia tu, lakini tuwe wenye kusikia na hata kutenda mausia yake. Kama vile maandiko yamekwisha kutujulisha ya kuwa atiashikaye maneno haya na hata kuyatenda, ndiye atakayepatikana katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo sina mengi, na Baba yetu awabariki kwa haya machache. Shalom. Aya, ndio huyu Shalom Amos. Karibu sana ndugu Amos. Shalom, shalom. Shalom, ulisahau jina langu. Oh, nilikuwa nasema Yegon badala ya Amos. Asante kwa kunikumbusha. Ni Amos Kemboy. Aya. Ni Kemboy. Ama napenda yeye. Aya, karibu. Aya. Okay, mimi nimebarikiwa. Natumai neno ni funzo la leo imekuwa tu simbo na inaeleweka sana, kwa sababu unaona ukianza hapo mwanzo inasema neno ni tamu kama asali. Ukafika mahali ilikuwa inasema nini? Ukifika mbinguni hiyo neno tu baada itakuhukumu. Ukafika mahali inasema hakuna mtu mwenye atasema si kuona hii neno sahi, neno iko kila mahali. Kupata kwa simu iko kwa simu, kuna hizi Biblia za kupeana bure. Sasa huko ukifika huko sasa uwezi sema ati haukuona neno la Mungu hapo. Alafu tena ikafika hapo ikakuwa ni taa. Sasa ukitaka kutenda mambo mabaya baada tu unarejelea tu kwa hiyo kitabu, unaona kweli hapa sio mzuri, hapa ni mzuri. So nafikiria funzo ya leo imekuwa ni ile ya kusema ile yenye inaeleweka kivyake, haihitaji maelezo mingi. Otherwise, umbarikiwe. Asante. Shalom, Kamau. Shalom, shalom, ndugu Patrick. Nami nashukuru kwa muda huu. Nimeweza kujifunza mengi. Ingawa kwa mustasari hawa wandugu na dada ambao wameweza kututangulia ameweza kusummarize, lakini kwa upande wangu tu nasema katika hicho Saburi 119:105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. So kaonyesha kwamba tukiwa tumelishika neno la Yawe atakamwe hatutaweza kuchikwa, kwa sababu tumeambiwa kwamba ni taa ya na mwanga wa njia. Pia tumeambiwa kwamba inafungua macho, na andiko lenye tulisoma likasema kwamba linaweza kufungua macho na kutia yule mchinga hekima. So hilo andiko pia liliweza kunipamba. Pia kulikuwa na kitabu cha Yakobo 4:21-22. Ilikuwa inasema kwamba tuwe watendaji sio wasikiaji tu, itakuwa tunachidanganya. Sijui kama ulisongesha asante sana. Ni Yakobo 1:22 ikasema, maacha nianze na 21, inasema kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya usibio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkichidanganya nafsi zenu. So yale yote ambayo tumeweza kujifunza siku hii ya leo, tuwapaswa kuweza kuliweka katika matendo, tusije tukadanganya nafsi zetu. Asante sana ndugu kama. Asante sana ndugu Patrick, ndugu Solomon, ndugu Amos, mweze kubarikiwa sana mko upande wa Turkana. Lokichar, mahali ambapo niliona jana joto, nyuzi za joto zilikuwa juu kidogo kuliko hapa kwetu. Kwa hivyo ni mahali pia kuna joto kama hapa. Na ni ndugu wanaendelea vizuri sana upande huo. Yawe ameweza kuwalinda na wanaendeleza imani. Kwa hivyo mbarikiwe sana kwa mchango wenu. Nataka kumpa nafasi ndugu Bernard Kipto
akiwa upande wa Eldoret ili aweze kusema amejifunza nini. Tunaelekea kutamatisha ili tupate jambo lingine. Bernard, iwapo unanisikia sauti yangu, unmute ili upate nafasi ya kuchangia. Hai. Yes. Yes, shalom. Yes, shalom mwandoko. Kwa kweli. Yes, nakupata vizuri. Nakupata vizuri. Yes, shalom. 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 Unanipata? Eh, shalom Kipto. Tunakupata kabisa. Shalom Bernard. Yes, shalom mwandugu. Unanipata? Yes, yes, changia changia, tunakupata vizuri. Eh, shalom. Shalom, unanipata? Shalom. Kikasi ino wili. Kwanza kabisa na shukuru biarema sa Elohim. Juu vile tunaishi, si kwa sababu. Nakta nakubada. Shalom. Shalom. Yes, yes, thank you. Bernard. Shalom Bernard. Shalom, nakusikia. Aendelee kuongea. Haya, ni kama simu yake iko na echo. Kwa hivyo akija tutampa nafasi. Hebu tumpe Mama Wangari akiwa Kilifi achangie pia. Yes, shalom. Haya, Bernard umerudi, karibu. Oh, shalom. Sijui kama ni simu yangu iko na shida inachelewa. Shalom. Okay, aya, shalom. Karibu, shalom. Shalom. Ndugu Joseph. Ndugu. Shalom. Hebu nisaidie kumoderate. Sijui ni kama ni simu yangu iko na shida. Aya, sawa, asante. Wacha tujaribu upande huu wa Kapenguria tuone kama mtandao utakuwa salama. Ndugu Bernard, shalom. Unanisikia? Ni mute your microphone. Shalom Bernard. Yes, nakupata vizuri. Shalom. Aya, ujambo. Habari Eldoret. Bia wewe unanipata? Nakupata vizuri. Shalom. Aya, changi. Si yuko huku Eldoret, niko huku Kericho. Aya, karibu. Natoka Kericho, Kericho. Kwa kweli leseni ya leo. Yes, shalom. Leseni ya leo imekuwa na mafunzo mazuri. Pia mimi nimeelewa mambo mengi. Alafu labda kujangia kidogo, kuna fasi fulani ya Saburi 119 mstari wa 9 ambayo inasema mtu ama kijana anaweza safisha njia yake aje. So jipu yenye tunapata ni kwamba ni kuutii tu neno la Muumba wetu. So sina mengi, mbarikiwe. Asante. Aya, ubarikiwe pia ndugu Bernard kwa upande za Kericho. Mama Wangari,
nafasi ni yako. Samahani kwa hiyo hitilafu. Shalom, shalom. Shalom. Hiyo lesson ilikuwa mzuri, ningetaka turudie hiyo Proverbs 30 verse 5. Ndio inasema unaweza soma. Haya, naam ndugu Kamau, sijui kama ama utaelezea mama Wangari. Okay, ile inasema ati ubaya mimi Swahili inanishindaga. Lakini not you can like go all down there. Ya roga shugo sia ida wito ne theru na ne go hari aria masi mamu na ne go hari aria mamu ethaga na aria maikaraga hakuinake na skia inanjega na tena nasema asanti kwa hiyo ati maneno yake yote kiugo gake ni gikinyire ide andu othe tondu ona nitukoretwo na kumbara heano fude na nimaturite maheano gukuri tondu atakama the Gideons walianza kitabu sana kupeana Bible. Jana nilikutana na brother wa Adventist na hata nimemwingiza kwa hiyo group ya Word of Yahweh sababu tukiongea aliniambia anapendaga history sana na anaweza taka kujua kwa nini Adventist tuliwachana nao. Na nashukuru hata saa hii nilikuwa nimekuja na Hallelujah scripture yangu ya kusoma, lakini saa nane naenda kumtafuta nimwachie ndio na yeye aendelee kujua maneno ya Yawe na aendelee kujua jina la Yawe. Mumuombe akiingia kwa hiyo group, sijui kama nyinyi mnakuaga, lakini ni sawa tu. Nashukuru kukuwa kilivi, niko kwa hotel, kwa hivyo hiyo saa nane nitatoka niende nitafute. Ndio nilisema saa nane tunaweza kosa kukuwa pamoja, na nitarudi Nairobi kesho. Tukiwachana muwacho salama, tutaonana siku ingine. Hata nikiwa Nairobi nitaingia tu kwa mtandao. Mbalikie. Aya, shalom na ubarikiwe pia. Na pia naweza sema ni asanti kwa Miriam kukua kwa mtandao. Jana tuliongea sana. Naam. Tuendelee kumuombea na kudio yao ya mrudishe kwa inchi, na hata akirudi tuendelee tu kumsupport. Asanti, shalom. Shalom na karibu na ubarikiwe kwa ile kazi njema ambayo unaifanya. Alianza kwa kusoma kitabu cha Methali 30 mstari wa 5 ambalo linasema neno la Yawe limehakikishwa, basi hatufai kuliongeza wala kulitoa. Nikiangalia ni kama ndugu Kamau ametoka na yeye ndiye alikuwa mwenye ratiba. Nami nikiwa hapa upande wa Kapenguria ni mshukuru Yawe kwa kuwa aliniongoza kwa safari yangu jana, nikaweza kufika upande huu nikiwa ni mzima na nikiwa salama. Leo nimeungana na wandugu upande huu wa Kapenguria na tukuweza kuungana nanyi, lakini tumeweza kujifunza mengi ambayo tu nitayasema pia kwa muktasari. Kwanza tukasoma kwamba neno la Yawe ni safi na ni kama fedha iliyojaribiwa. Tukaambiwa pia neno la Yawe limehakikishwa. Hapo ndipo tumeweza kusoma katika Mithali 30 mstari wa 5 kumaanisha hatufai kuwa na shuku. Kitu ambacho kimehakikishwa ni kitu ambacho kitatendeka kama ilivyokusudiwa. Yashua mwenyewe akiwa hapa duniani akasema bingu na inchi zitapita, lakini neno lake kamwe halitapita. Tunajua Yashua atakuja hapa ulimwenguni atakaporudi mara ya pili, na atafanya kila kitu kuwa upya. Dunia hii itapita na bingu zitapita, lakini tunahakikishiwa ya kwamba neno la Yawe halitabatilika hata siku moja. Nabii Yeremia akasema neno la Yawe ni kama moto
na pia ni kama komeo ama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Ametumia huo mfano, moto unateketeza kila kitu na pia nyundo yaweza kutumika kuunda au kubomoa kile ambacho mwenye kutumia hiyo nyundo anakusudia. Kwa hivyo neno la Yawe laweza kukuokoa, na pia tukaambiwa hilo ndilo utahukumiwa nalo. Wapo wewe hujampokea Yahshua Mesaya, basi utahukumiwa kwa yale maneno ambayo haujayapokea. Kumbukumbu la Torati likatukumbusha ya kwamba nabii yoyote ambaye analinena neno ambalo hajalisikia kutoka kwa Yawe, tukaambiwa hakika atakufa. Na tunaona ukisoma katika Yeremia 28 utapata nabii Hananaya ambaye alitabiri mambo mazuri sana katika wakati huo, lakini nabii Yeremia akamhakikishia kwamba iwapo yale ambayo ameyanena hayajatokana na Yawe, hakika atakufa. Na tunajua huyo nabii alikufa katika huo huo mwaka kulingana na neno ambalo alikuwa amelinena nabii Yeremia. Na pia Petro akatuhimiza sana sisi kama watoto wachanga tutamani sana neno la Yawe ili tuweze kukua katika mambo ya imani. Na wale ambao wamesema pale neno ni taa ya miguu yetu na pia nuru. Tunajua kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, yale ambayo yanatokea wote wanaingia kwenye shimo. Na sisi kama wana wa nuru, dira yetu ni maandiko yale tunayasoma katika Biblia ama maandiko. Na tunaambiwa katika hiyo Methali, tunaambiwa ni maonyo ya kumwadilisha mtu kwa njia ya uzima. Kwa hivyo tunapolisoma neno la Yawe na kulitenda, tuko katika njia ya uzima. Hayo ndio ambayo tumejifunza, tuko wengi, lakini kwa muktasari tu hayo ndio tumejifunza upande huu. Na naona bado ndugu Kamau hajaingia. Sijui kama Silva Ndocha sauti yako imekuwa njema ili tuweze kukusikia. Hebu jaribu kuweka microphone tuone kama utapatikana. Ndongo akiwa upande huo wa Naivasha. Shalom. Naona ni kama kuna tatizo na mitamba yako, hatuwezi kupata. Wakati wa mchana nitakuongelesha ni kusaidie kidogo. Ndugu Kamau, shalom. Karibu. Shalom. Shalom. Samahani, mitandao ya Airtel huko imepotea ghafla. Haya, inaeleweka. Hello? Sasa ndio nimekuwa nang'ang'ana kurudi. Mmefikisha wapi? Haya, sisi tumeongea na mmefikisha wapi? Watu wamechangia wote, sasa ni wewe tupatie mwelekeo. Haya basi. Haya. Bado. Sikuwa nimejua hajazungumza. Wakati ni wake basi. Hebu tusalimie, atueleze yuko hali namna gani. Shalom. Shalom. Miriam. Yes, shalom. Hey, shalom. Hamjaboni katika masi. Pia mimi si jambo. Mahali niko safe place, niko na mshukuru Yawe. La saba sikuweza kushiriki pamoja, nilikuwa sisikii vizuri. Lakini saa hizi namshukuru Mumba wetu. Nimekuwa sawa. Na sasa tuweke video tukuone. Sijui kama itaonekana juu niko place kwa jua. Wacha niweke. Okay, shalom. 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 Ndio mimi nishaweka. Sasa nasema namshukuru Yawe.
kuwa amenilinda. Alafu siku ya leo nimejifunza mambo mingi. Kajifunza neno la Yawe ni la kweli na ni neno safi. Na tunaoliamini pia sisi linatusafisha. Pia nikajifunza mbingu na nchi zitapita lakini neno la Yawe litadumu milele. Pia tukajifunza nikaona tupilie uovu wote na uchafu wote tuzitupilie mbali. Na pia tulichukulia neno la Yawe kwa upole. Haya, kisha tumefunzwa tukaambiwa neno la Yawe ni la kweli, linafundisha watu na pia linaonya watu. Mumba wetu awabariki. Asante, asante sana. Asante. Kwa hivyo ndugu Joseph. Shalom. Sijui network yangu kidogo inanitatiza. Haya basi, wacha ni kusaidie kidogo. Naam. Haya, asanti. Huyu amekuwa ni Miriam. Ametuhakikishia kwamba yuko salama salmini. Naona dakika ni 12 ambazo zimebaki kabla ya saa 7. Ndugu Patrick, shalom. Shalom. Sasa nataka tuimbe ile wimbo Avavairai yomune tindenyu. Haya, umeishika. Sasa nataka tuimbe hiyo. Alafu na ile you strengthen me. You strengthen me. Sasa tufikishie saa 7 tufunge na maombi. Sawa. Haya, hiyo ni timu ya kutoka Lokichan, nataka ituongoze na nyimbo mbili hapo. Asanteni. Bye bye raini amuni etinde nyu. Bye bye raini amuni etinde nyu. Bye bye raini amuni etinde nyu. Oya shamesi anegi gonye. Alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia, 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 alleluia. Oya shamesi anegi wanye. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Oya shamesi anegi wanye. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Oya shamesi anegi wanye. Atwale raini amunye tindenyu. Atwale raini amunye tindenyu. Atwale raini amunye tindenyu. Oya shamesi anegi wanye. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Oya shamesi anegi wanye. Asawe raini amunye tindenyu. Asawe raini amunye tindenyu. Asawe raini amunye tindenyu. Oya shamesi anegi wanye. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Oya shamesi anegi wanye. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia.
haleluya Toyasha mezi ya nei ganye Abai bai rai ni amuye tindenya Abai bai rai ni amuye tindenya Abai bai rai ni amuye tindenya Toyasha mezi ya nei ganye Haleluya, oh haleluya Alleluia, oh alleluia. Alleluia, oh alleluia. Oyesha Mesia negi ganye. I want to see again. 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 I want to see again, Messiah. Hold my hand, hold my hand. Hold my hand, hold my hand. Hold my hand, hold my hand. Hold my hand, Messiah. And you strengthen me, and you strengthen me. And you strengthen me, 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 Messiah. I am your child, I am your child, I am your child, I am your child. I am your child, I am your child, I am your child, Messiah. Fill me your spirit, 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 fill me your spirit. Fill me your spirit, Messiah. Show me the way, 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 Messiah. I am going home, I am going home. I am going home, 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 Jerusalem. I am going home, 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 I am going home. I am going home, Jerusalem. No more turning back, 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 Messiah. No more turning back, no more turning back. No more turning back, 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 Messiah. I am going home, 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 I am going home. I am going home, Jerusalem. Hold my hand, hold my hands, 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 hold my hand, Messiah, and you strengthen me, and you strengthen me. And you strengthen me, and you strengthen me, and you strengthen me, and you strengthen me,
and you strengthen me, Messiah. I want to see again, I want to see again. I want to see again, I want to see again. I want to see again, I want to see again. I want to see again, Messiah. Thank you very much, Brother Ndung. Ah, shalom. Na asanti sana na mbarikiwe kwa kumsifu yawe kwa hizo nyimbo. Dakika ni tatu. Naona tupate maombi kutoka kwa Baba Kiari aweze kutufungia nafasi hii asubuhi ili wandugu na wadada tuweze kupatana pale muda wa 8:30 tumsifu yawe kwa nyimbo na pia tuweze kupata fundisho. Na Baba Kiari umkumbuke huyu Miriam ambaye yuko kule Saudi Arabia na wale wote ambao wako na wakati mgumu. Karibu. Mba wetu yawe mtakatifu wa Israeli, muba wa bingu na inchi, tunakurudishia shukrani na hata kusema ni asanti, maana wewe ni mwema na wewe ni mwingi wa rehema na wewe unatupenda. Nipoza umetupea neno lako na hata ukatufundisha jinsi upendo wako ulivyo mwingi, wewe ambaye ulitupenda zaidi hata kabla sisi hatuja kujua. Tunarudisha shukrani na hata kusema ni asanti. Tunakuuliza uweze kuwa pamoja nasi na neno lako liweze kung'aa ndani yetu. Tuomba hata kwa huyo dada wetu ambaye yuko kule Saudi Arabia, nakuuliza uweze kumsaidia na hata uweze kumshidania kwa yale yote haya yanayoweza kumpata. Najua ya kwamba wewe ni mlinzi mwema na wewe uwashunga kondoo wako. Na hata wale wengine wako na hali gumu kama ile, pia tunakuuliza uweze kuwaongoza na uweze kuwashindania. Pia tuomba kwa neno lako liweze kuenea kila mahali, maana wewe ndiye unaolihubiri neno lako. Tunajiweka mikononi mwako. Wakati huu ni wakati wa mapumziko, tuakuuliza utuongoze na chochote taweza kula. Mba wetu kibariki, saidie katika mili yetu na utusidishie ya kiroho, maana ndio iko na usima wa milele. Tuomba kwa hao machache na ni katika jina la mwanao Yahshua Mesia tumeomba. Amen. Amen. Na asante kwa hiyo nafasi. Naona ni saa 7 kamili. Kwa hivyo hatutakuwa na mengi. Ni kuwatakia mwe na wakati mwema wa mapumziko. Tuweze kupatana 8:30 tupate kumsifu yawe. Wakati mwema. Asante. Shukrani. Karibuni. Silva Ndocha sasa ndio unasikika. Hebu ongea. Naona pia ametoka. Shalom. Shalom.